Pigia Yesu makofi ya shangwe. Bwana Yesu apewe sifa. Asinyesikia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Iyo aminie kwa lazima ilete isababisha hasara upande wa pili. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sikia mtu wa Mungu, tuko kwenye uwepo wa Mungu asubuhi ya leo. Ni wakati wa kwenda kumwabudu Mungu. Ni wakati ambapo mpenyo wako unaenda kuachiliwa. Ni wakati ambapo tunaenda kusema matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatwaya katika maisha yako. Fungua moyo wako wakati huu tunapoenda kumwabudu Mungu. Lakini tunapoenda kumwabudu Mungu asubuhi ya leo, hebu tukasimame na ile saburi ya 136. Tuone maneno matamu ambayo Daudi alikuwa akimtukuza Mungu, akimuinua Mungu. Asubuhi ya leo nataka umuinue Mungu wako, umtukuze Mungu wako mahali hapa. Naomba tufungue wote pamoja Zaburi ya 136. Oh, hallelujah, hallelujah. Uko sababa rabakara bashanda robo seke rebo sakara bashanda raka seke robo saka rababasheke rebo karabo. Yes, Lord Jesus. Amba Zaburi ya 136 tufadhali. Twende tukasome wote pale. Tuanze kusoma mstari wa kwanza. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Naomba tusome wote tafadhali. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wa Misri
kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zao ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sikiliza, ukiendelea kusoma ya Biblia, Mungu anaenda kukuchomoa asubuhi hii ya leo katikati ya matatizo unayopitia, kwa maana fadhili zake ni za milele. Katika hali ya kushindwa, Mungu anaenda kukuchomoa, oh haleluya, na kukupeleka mahali ambapo nipo ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya kutosha na neema ya Mungu ya kutosha asubuhi ya leo ya kuweza kukamata kila mmoja, kumtoa mahali pa kufeli na kupeleka mahali pa ushindi. Kama naamini hiyo, sema amen. Angalia lolote unalolipitia, mwambie kwa maana fadhili zako ni za milele, Mungu anaweza kunitoa kwenye hii hali. Biashara yangu ilikuwa inasuasua, oh, kwa maana fadhili zako ni za milele, Mungu anaweza kunichomoa. Oh haleluya, piga kelele haleluya, haleluya, haleluya. Nguvu ya Mungu ya kutosha. Naomba ungane nami kuamini kwamba Mungu yupo asubuhi ya leo, na anaenda kukutoa mahali ulipo, anaenda kukupeleka level nyingine. Wewe sio kawaida tena asubuhi ya leo, wewe sio kawaida tena, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu anaenda kukutana na hitaji lako asubuhi ya leo, kwa maana fadhili zake ni za milele. Oh haleluya, haleluya, piga kelele haleluya. Ya moyo wangu, tukaa nawe,
Asante Yesu.
maisha ya Yesu makofi pinya kelele Mungu umeshinda asante Baba tuko kwenye uwepo wa Mungu wakati unashona wote kumkaribisha mchungaji aweze kuendelea piga makofi Haufananishi na mtu yeyote. Haufananishi na wazazi wangu. Wewe ni wa pekee. Usiye shule. Kuwepo katika agenda Mungu kumwazia mwanadamu mabaya. Siku zote Mungu amemwazia mazuri. Asubuhi ya leo tunapoenda kwenye maombi maalum, ni maombi ambayo nimeaita kichwa cha somo kuongozwa Roho Mtakatifu, ninasonga mbele kwa moto. Kuna mstari ambao shetani ameuchora kwenye maisha yako. Amesema katika biashara yako haiwezekani ukavuka mstari huu. Asubuhi ya leo tunavuka kwa moto kwa jina la Yesu. Kuna mahali ambapo shetani amesema haiwezekani ukaolewa. Yule mume ataendelea kusumbua. Asubuhi naomba nikwambie unaenda kuolewa kwa jina la Yesu.
Inawezekana kuna kazi umeomba na shetani amesema haiwezekani kupata hiyo kazi. Amesema haipo na haitakuwepo. Lakini nakwambia asubuhi ya leo kwa maombi haya tunaenda kuachilia nguvu kwa ajili ya kwenda mbele. Tunasonga mbele kwa moto. Moto wa Roho Mtakatifu ndio moto pekee unaweza kufanya ukasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Na sio kwa uweza wala kwa nguvu za Zerubabeli, bali ni kwa Roho wangu asema Bwana wa majeshi. Moto wa Roho Mtakatifu una uwezo wa kubadilisha ukame kuwa uhalisia, kubadilisha magumu kuwa mepesi, kubadilisha yasiyowezekana yakawa yanawezekana. Yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha hali yako asubuhi ya leo na kukupa neema katika jina la Yesu. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 ule mstari wa 7 mpaka wa 10. Nitasoma katika jina la Yesu. Waefeso 4 ule mstari 4 ule mstari wa 7 mpaka wa 10. Inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo sema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Basi ndio hiyo alipaa, maana yake nini? Kama sio kusema kwamba yeye alishuka mpaka pande zizo chini ya nchi. Na aliyeshuka ndiye yule aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Kazi ya Mungu ni kuachilia vipawa. Vipawa ni zawadi za Mungu kwa ajili ya kusaidia wewe kuishi katika maisha haya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, inaonekana Roho Mtakatifu alikuwa juu ya uso wa nchi. Maisha yalikuwa magumu wakati ambapo Roho Mtakatifu hajaanza kufanya kazi. Maisha yalikuwa yawezekani wakati ambapo Roho Mtakatifu alikuwa hajaanza kufanya kazi. Lakini mara nguvu ya Roho Mtakatifu ilipoachiliwa, nakwambia dunia ikapata mwanga. Asubuhi leo unapoenda kuomba maombi haya, Baba achilia vipawa vyako ndani yangu vikaweza kufanya mambo ambayo umekusudia katika maisha yangu. Vipawa vya kimwili kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya shule, naomba viachiliwe kwa jina la Yesu. Baba achilia vipawa vya kiroho kwa ajili ya utumishi. Utumishi wa kwaya, utumishi wa ndani ya nyumba yako, utumishi wa uchungaji, utumishi wa ibada na utumishi mbalimbali. Baba achilia vipawa vya Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Na utakapokuwa unaomba hivyo, Mungu ataachilia vipawa kwa utukufu wake katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Naomba wimbo mmoja wa kuabudu tuende mbele za Bwana. Wimbo wa kuabudu utakaotuvuta mbele za Bwana katika jina la Yesu, kisha tuende katika maombi maalum asubuhi ya leo. Ni maombi ya kwenda mbele kwa moto katika mjiachie moyo wako mbele za Bwana. Ngoja nikwambie, unapojiachia kuna uponyaji unatembea kwenye moyo wako. Kuna neema ya uponyaji ambayo inatembea kwenye maisha yako. Unapojiachilia Mungu anatembea na kutulia. Sifa za moyo wangu. Hebu mabudu kwa Yesu. Na kwa budu. Uliniumba ni kwa budu. Na kwa budu. Mungu wangu. Oh, Yesu, wasaili sifa za moyo wangu, Yesu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, Yesu, Yesu, Yesu.
damu Yesu sema wastahili wastahili sifa za moyo Bwana na kuabudu kuabudu uliumba uliumba ni kwa Bwana na kuabudu Shukuru asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu ambaye hubadiliki. Mungu usiyeshindwa. Mungu wa miujiza. Asante kwa sababu leo umeniandaa kwa ajili ya miujiza. Umeniandaa kwa matendo makubwa. Baba umeniumba kuwa ni ishara na maajabu katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo alaye. Baba ninakuabudu, ninakutukuza na kuheshimu milele katika jina la Yesu. Amen. Nataka nikwambie kitu ambacho kitatuongoza katika maombi yetu asubuhi leo. Ngoja nikwambie maombi ya ufahamu ni mazuri zaidi. Maombi ambayo unakuwa unajua unaomba nini badala ya kusikiliza tu kama umesema ufanye kitu fulani. Natamani ujue. Nilikuwa nasoma habari za Musa muda sio mrefu uliopita. Musa alizaliwa kama mtoto ambaye ajui hata itakuwaje. Mkono wa Mungu ukamfanya mama yake akamtia kwenye kisafina kidogo. Kile kisafina kikawekwa kipeni ya maji. Mke wa Farao wakati anaoga akakiona kisafina. Muujiza wa kwanza. Ikamfanya Musa asife na watoto wengine katika nchi ya Misri bali atofautishwe. Musa amekuwa mkubwa. Mungu amempa neema akachukuliwa mama yake kuweza kumtunza na kumnyonyesha. Ni nini kimefanya hivyo? Mkono wa Mungu. Mungu anakujua kabla hujazaliwa. Kabla hujaumbwa tumboni kwa mama alishaandaa mpango mzuri wa maisha yako. Sio mapenzi yake yaribikiwe bali akupe neema ya kutoka kwenda utukufu mwingine. Musa anafukuzwa nyumbani kwa Farao, anatupa polini. Anaondoka anaelekea nchi ya Midian. Anakutana na watu wanataka kuchota maji. Wanawake wawili, watoto wa kuhani wa Midian. Wanataka kuchota maji, watu wakataka kuwapiga wale watoto wa kike. Musa akapambana na wale watu, akawapa maji wale kondoo. Yule kuhani wa Midian akamuita Musa akasema yuko wapi wale wasaidie watoto wangu? Akampa na mke ambaye alikuwa anaitwa Zipora na akamzalia mtoto anaitwa Geshom. Musa akapata kibali katika maisha yake. Asubuhi ya leo ninaomba uombe Mungu maombi ya kusonga mbele kwa moto. Kuna mambo yanawezekana hayajaenda kwa sababu hakuna kibali, kwa sababu kuna shetani ameweka ukuta ambao huwezi kupita. Lakini utakapoenda kuomba maombi haya ya kibali kwa neema ya Mungu katika maeneo yako yote kwenye maisha yako, miujiza na maajabu ndivyo sema, utakutana na mtu ambaye hujawahi kukutana naye atakwambia njoo fanya biashara hii hapa. Utakutana na mtu ambaye hujawahi kukutana atakwambia njoo twende kufanya kazi na mimi sehemu fulani. Utakutana na muujiza katika biashara yako atakwambia bwana dili zuri liko sehemu fulani na Mungu atakuunganisha. Kwa hiyo unapokuwa umekaa katika mpango wa Mungu hamna struggle, hamna shida, kwa sababu Mungu anakuconnect. Unapopiga hatua yoyote Mungu anaandaa watu kwa ajili ya kusaidia mbele yako. Na mkono wa Mungu waweza kufanya kazi asubuhi ya leo utakapoomba. Umesema Baba kwa jina la Yesu. Ninaomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana. Unifanye mimi kuwa ni mpenyo katika maisha yangu kwa ajili ya miujiza isiyokuwa na ukomo kwa jina la Yesu. Baba sababisha maisha yangu yawe ni mipenyo, yawe ni mipenyo ya miujiza isiyokuwa na ukomo kwa jina la Yesu. Baba ninakuomba maisha yaliyonipa yafanye kuwa miujiza, yafanye kuwa maajabu katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, nenda mbele za Bwana kwa kuomba katika jina la Yesu. Mwambie Baba kwenye biashara yangu ifanye kuwa miujiza. Kerebo sandarabo kandirobose
terra Jesus Reka Maria no robo sakarabo shedere Lucia chebwana Waka upite Baba sababisha kuche Baba sababisha kila nachofanya kutuma imu Jesus katoke Baba sababisha Lucia chebwana Waka upite Baba na kuche kila nachofanya ninaomba ujize na baba Tena baba Jesus usiache bwana upite ninakuche Jesus usiache bwana waka upite Baba kwa jina la Yesu. Ninaomba ile neema ambayo ilitembea katika maisha ya Musa ikampa akutane na miujiza yake. Akutane na watu kwa ajili ya uzima wake. Akutane na watu waliotunza uhai wake. Baba ninakuomba. Maisha ya kubangaiza nimeachoka. Nahitaji muujiza. Baba sababisha nikutane na mtu atakayekuwa sababu ya miujiza katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba sababisha nikutane na watu watakaokuwa sababu ya miujiza katika utuma yangu, katika maisha yangu, katika kazi yangu, katika yote ninayofanya kwa jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba nisaidie. Juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo alaye. Baba, kila agenda ya mamlaka ya kuzimu juu ya maisha yangu sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kila mtu ambaye shetani amemkusudia nikutane naye ili yaribu hatima yangu, ili yaribu msimamo wangu, ninaomba Bwana uniepushe na watu wao,
uniepushe na watu wao kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, sababisha agenda yote ya kuzimu, agenda za wafalme wa giza kinyume na hatima yangu, Baba, isambaratike kwa moto kwa jina la Yesu. Ninakataa kukutana na waharibifu wa hatima kwa jina la Yesu. Ninakataa kukutana na waharibifu wa baraka kwa jina la Yesu. Baba, naomba neema ya kukutana na watu naomba neema katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uniepushe na watu ambao Baba wamekusudia kuzamisha hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba uniepushe na watu wamekusudia kuzamisha hatima yangu kwa jina la Yesu. Bwana, ule ambalo Mungu amekusudia hatima yangu, ulitembea juu ya maji. Yesu, hakuna nguvu kwako, kuta za gereza za chikisika, minyororo ya kachilika, wafungwa wafunguliwe. Yesu, hakuna nguvu kwako, achia moyo wako. Baba, nashukuru umejibu maombi yangu. Baba, nashukuru kwa sababu umeandaa mema mbele yangu. Baba, nashukuru kwa sababu mpendo wa maisha yangu kanisa. Baba, ninakuabudu. Tunakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunasema twakupa heshima, heshima na sifa, na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunasema twakupa heshima, twakupa heshima na sifa, ewe Mungu umetukuka. Yesu, umetukuka Bwana, tunakupa heshima, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunakupa heshima na sifa zote, twakupa heshima na sifa, sifa zote, ewe Bwana, wewe ni Mungu umetukuka. Amen, haleluya. Shangilie Bwana. Naomba tuketi tafadhali kwa jina la Yesu. Sisi naomba niombe kwa ajili ya neno la uzima asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo, ujumbe ambao Mungu ametupa kupitia kwa nguvu na uongozi wa Roho Mtakatifu ni mafuta kwa ajili ya mipenyo na kufanikiwa. Mafuta kwa ajili ya mipenyo na kufanikiwa. Mafuta kwa ajili ya mipenyo na kufanikiwa. Kuna mafuta kwa ajili ya kushindwa. Kuna mafuta kwa ajili ya kupata magonjwa. Kuna mafuta kwa ajili ya kufeli. Lakini somo ambalo nakuletea asubuhi ya leo ni mafuta maalum kwa ajili ya mipenyo na kufanikiwa. Maandiko matakatifu yanatufundisha habari ya kijana mmoja Mwebrania
ambaye alikuwa kijana wa kawaida kama vijana wengine waliopo hapa. Alikuwa anafanya biashara, biashara ikawa inaenda kawaida kama watu wengine. Alikuwa anafanya kazi, alikuwa apati cheo, kazi ikaenda kawaida kama watu wengine. Mpaka ilipotokea mafuta maalum. Yale mafuta yakasababisha maisha ya kijana huyu yapate mgeuko wa kudumu. Kijana huyo anaitwa Daudi, ambaye katika maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba baada ya Daudi kuwekwa mafuta, Daudi akawa mtu mwingine. Wewe binafsi asubuhi ya leo utakaposhiriki katika ibada ya mafuta ya mgeuko, ninaomba nikuambie kwamba utakapotoka katika ibada hii hutakuwa yule yule wa jana. Ninaona biashara yako ikipata mwelekeo mpya utukufu kwa jina la Yesu. Ninaona maisha yako yakipata majibu ya maswali magumu kwa jina la Yesu. Ninaona neema ya Mungu ikitembea kukuungamanisha na watu ambao wana nafasi kwa ajili ya kuinuka kwako katika jina la Yesu. Ninauona mkono wa Bwana ukimuinua mtu kwenda kwenye kiwango kingine sasa kwa jina la Yesu. Mheshimiwa Rais juzi alisema ninaona mabilionea wapya katika Tanzania, na ninaona wewe ukosi kuwa mmoja wapo katika jina la Yesu Kristo alaye. Kwa maana inchi inapelekea katika sura mpya kwa sababu unaombea inchi yako. Anasema ombeeni amani ya nchi ile, katika kuwepo kwa amani yake ndipo kutakuwa kufanikiwa. Ninaona mtu akiombea Tanzania na kufanikiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninaona tunapoelekea mwaka 2021 mtu anachukua katika kiwango kingine cha utukufu kwenda utukufu katika jina la Yesu. Bwana yupo katikati yetu kwa ajili ya kutuhudumia. Naomba tuinamishe kichwa tuombe Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya kusanyiko hili ambao umeliweka mahali hapa asubuhi ya leo. Ni makusudi yako Baba watu wako kusanyike pamoja na uongee nao. Tazama nimesimama hapa Baba kama chombo. Ninaomba basi ukatumie kinywa hiki Baba kwa ajili ya kubadilisha nafsi za watu, kwa ajili ya kutana na mahitaji ya mama yule, baba yule. Ninaomba wakati ibada inaendelea Baba, nguvu ya Roho Mtakatifu endelee kuponya watu. Yoyote ambaye ameingia na matatizo yote, naomba moto uponyaji ukaendelee kutembea katika jina la Yesu. Asiwepo dhaifu wala mgonjwa katikati yetu, bali naomba yule ambaye amekuwa dhaifu atakaposimama kwa ajili ya kuabudu Baba, muujiza wa uponyaji ukafanyike. Asiwepo mtu ambaye ameingia na udhaifu wote Baba akatoka mahali hapa akiwa vile vile. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye tunamhubiri asubuhi ya leo Bwana, akapate kwenda kufanya kazi katika kila kiti mahali hapa kwa jina la Yesu, na kutengeneza operation ya kiungu kwa ajili ya uponyaji. Ninaomba kupitia neno la uzima Baba, kila mmoja akapokee nguvu mpya kwa ajili ya kuinuliwa kwa utukufu wa Yesu Kristo mwanao. Karibu Roho Mtakatifu, mmiliki wa kanisa, tawala ibada hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa 13 kuhusu habari ya kijana ambaye alibadilishwa maisha kwa muda mfupi. Mstari wa 13 tunasema, ndipo Samueli akakitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Daudi alikuwa kijana anachunga ng'ombe za baba zake, alikuwa polini anachunga ng'ombe, na hakukuwa na namna yoyote ya Daudi kuweza kuinuka. Nyumba baba yake Jesse ilikuwa nyumba kawaida, alikuwa na watoto 9. Maisha yalikuwa magumu, sio ya kawaida, ni maisha ya mkulima yoyote kijijini ambaye anaendesha maisha yake kwa njia ya kilimo. Kilichoweza kumtoa Daudi kutoka katika hali ya nyumba baba yake na mama yake ilikuwa kimoja, nayo ni mafuta ambayo alipakwa na Samueli. Mafuta ni ishara ya kuingiziwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa uwe makini. Mafuta sio Roho Mtakatifu, na wala mafuta sio nguvu ya Roho Mtakatifu. Bali mafuta ni ishara ya kuingiziwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapopiwa mafuta, kinacholeta mgeuko sio mafuta. Ndio maana kuna mtu mwingine akachukua mafuta akasema nilipaka mafuta, lakini hakuna kilichotokea kwa sababu alizani mafuta ndio nguvu yenyewe. Hapana, hilo tunafanya makosa. Lakini kilichotokea ni vitu viwili hapa. Anasema Samueli akamtia mafuta kati ya ndugu zake Daudi.
Kilichofuata, roho ya Bwana ikamjiria Daudi kwa nguvu katikati ya ndugu zake. Mafuta, unaweza kutia mafuta na ukabaki kama ulivyo, lakini naomba nikwambie asubuhi ya leo mafuta utakayotiwa ni mafuta yamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni mafuta ya kuinua kiwango kimoja kwenda katika kiwango kingine. Mafuta ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya mgeuko katika biashara yako, kwa ajili ya mgeuko katika kazi yako, kwa ajili ya mgeuko katika maisha yako yoyote ambayo unafanya, mgeuko katika masomo yako. Wana wa Israeli, nilikuwa nimeongea hata asubuhi, ni watu walikuwa watu wa kawaida kabisa kama watu wengine katika maisha haya. Lakini leo watoto wa Israeli ambao ni wa Israeli, taifa la Israeli ni kataifa kadogo katika Middle East. Lakini kwa sababu alitiwa mafuta yale ya Abraham, nakwambia katika teknolojia wa Israeli wako juu dunia nzima. Katika kilimo wa Israeli wako juu katika, kwa sababu akili zao zimetiwa mafuta. Kinachofanya kazi katika akili zao sio akili za kibinadamu za damu na nyama, bali nguvu ya Roho Mtakatifu ikifunua mambo kwa ajili ya sayansi na teknolojia. Asubuhi ya leo utakapoenda kusikiliza neno hili na kutiwa mafuta, ninaona biashara yako ikipata mgeuko, kwa sababu Mungu atakupa hekima ya namna kufanya biashara vizuri. Ninaona kazi yako ikipata mgeuko na kupewa promotion, kwa sababu moja, Mungu atakupa nguvu na hekima ya kujua namna kufanya vizuri kwenye kazi yako na nafasi ya juu. Ninaona elimu yako ikipata nafasi ya kwenda juu zaidi, kwa sababu Mungu atakupa hekima ya kuweza kusoma mambo ambayo yatatokea katika mitihani yako. Kwa kuna mgeuko anapotokea Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuleta mgeuko katika maisha yako katika jina la Yesu. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27 anasema, itakuwa siku hiyo mzigo wake utadondoka na nira yake itakatika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa ajili ya mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo ataingia asubuhi ndani ya maisha yako, ninaona mzigo mzito wa magonjwa ukuachia na unakuwa huru kabisa katika jina la Yesu. Kwa sababu ya mafuta ambayo tena kuachiwa ndani yako, ninaona nira ambayo ilitaka uwe maskini kama baba zako walivyokuwa maskini, kama babu zako walivyokuwa maskini, ikiachilia maisha yako na unapata mgika wana wanadamu miaka hadi miaka. Ngoja nikwambie, hakuna namna unaweza kutoka hatua moja ya mafanikio kwenye maisha kwenda nyingine bila mafuta. Naomba nikwambie wazi, hakuna namna unaweza kubadilisha mwelekeo wa maisha yako, utabaki kama wanadamu wa kawaida, na haiwezekani ukabaki kama wanadamu wa kawaida ukafanikiwa kwa lolote. Kinachokutofautisha wewe ni neema ya Mungu ndani yako inayokutofautisha na watu wengine katika maisha yako. Ni neema ya Mungu ambayo inatiwa ni mafuta na kufanya watu wewe ni mvuto kwa ajili ya wanadamu wengine, kwa ajili ya kufanikiwa. Kinachomfanya mtu awe na mafanikio makubwa na mwingine awe chini, sio kwamba kwa sababu ni mafanikio makubwa ana akili sana, sio kweli. Kama ingekuwa ni hivyo, basi watu wenye akili sana wangekuwa wametawala dunia hii. Lakini ni neema ambayo inatokea katika maisha yako, inakupa kuwa nafasi ya tofauti, na unakula mchongo mmoja au nafasi moja tu inakuinua katika maisha ambayo ni ya tofauti sana. Inakupa mgeuko wa jumla ambao unakuletea neema na heri. Baada ya Daudi kutiwa mafuta katika kitabu cha Samueli wa kwanza, muda sio mrefu baada ya pale, Daudi anakutana na Goliati. Anamwangalia Goliati, anajiangalia nguvu ya Roho Mtakatifu aliona ndani yake. Anamwona Goliati mtoto mdogo, anashangaa, kwa nini simmalize hata hapa sasa hivi? Kwa sababu kuna nguvu, amebeba mzigo mkubwa wa Mungu, amembeba Mungu ndani yake, hana hofu chochote. Nakwambia, unapotoka katika ibada hii, unapopewa upako, unapopewa mafuta kwa ajili ya mgeuko, kwa ajili ya mafanikio, utaenda kuangalia biashara yako, utasema, hii biashara miaka yote nilikuwa nafanya nini? Utaiona biashara yako kama ulivyokuwa unaiona siku zote. Unapopewa mgeuko katika maisha yako, utaenda kuangalia kazi ambayo ulifanya, utajiuliza, hii cheo mbona sijapanda mpaka lini? Naendelea kuajiriwa mpaka lini? Kwa nini sianzishe kampuni ambayo inafanana na hii kwa utukufu wa Mungu? Na Mungu atakupa neema kujua mpenyo wa kuweza kupita, kuweza kufanikiwa katika hilo. Hakuna namna nyingine. Ngoja nikwambie, utatoka unajibaraguza hapa, utapewa, nimepewa baraka kuanzisha biashara, utaanzisha biashara itafeli, kwa sababu bila mafuta haiwezekani chochote kikasimama. Asikudanganye, bila mafuta ya Roho Mtakatifu hakuna jambo unaweza kulifanya duniani hii likawa kawaida. Uchumi utakapoimba katika maisha ya wanadamu, uchumi pia utakuathiri na wewe. Lakini ukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, utaanzisha biashara, Mungu ataibariki, utapata kibali kwa watu, utasonga mbele. Mafuta akiwa pamoja nayo, utapata kazi, utapandishwa cheo mpaka mwenye kampuni anakuambia kwamba sasa wewe utakuwa ni sehemu ya kampuni yangu tu, kwa sababu nimeshindwa kuajiri, siwezi kuajiri tena, tutakula faida wote, kwa sababu kuna mafuta ambayo yanakufanya upate mipenyo sio kwa kawaida. Ngoja nikwambie, atakwambia mtu kwamba bwana, utapataje mambo ya Mungu? Wanaongea wanadhalau, wanasema bwana, unajua hata wewe omba tu Mungu usifanye kazi yoyote. Naomba nikwambie, unaweza kuomba na ukafanikiwa. Usisikilize maneno ya watu.
Mungu anafanya kazi sio katika akili za kibinadamu. Unapoamua kutembea katika Mungu, hebu acha miujiza na maajabu mfanyie kazi katika maisha yako na kukupa neema kwa ajili ya mpenyo wa kudumu usiokuwa na mwisho. Umehangaika kwa muda mrefu, umepandisha biashara, umepandisha kazi za muda mrefu. Lakini asubuhi ya leo ninaomba ile nguvu ya Roho Mtakatifu ipate kuingia ndani yako na kukupa neema ya tofauti kwa ajili ya muujiza. Naenda ndani kidogo sasa. Nimeongea bali za Daudi, akawa na discipline na Mungu akampa neema ya kufanikiwa kila alipokwenda. Kilichomfanya Sauli ashindwe kumuua Daudi ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitakachofanya serikali ishindwe kufanya baya lolote juu yako kama na ubaya wote ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitakofanya wabaya wako atakapokuja kutaka kukuharibu washindwe kukuharibu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu maisha ni magumu. Na haiwezekani ukapata mpenyo. Na kama unaona mambo yanazidi kuwa magumu siku kwa siku, unatakiwa tufanye jambo moja. Yesu anasema kwamba na baba yenu je, ataacha kuwapa nyinyi Roho Mtakatifu au wamwomba usiku na mchana? Kumbe kuna nguvu ambayo ukipata inakutofautisha katika biashara, katika kazi na katika mambo yote ambayo unataka. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanakupa neema ya kuweza kumiliki na kuweza kuwa na ushindi katika mahali pote. Lakini pia nahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kuna mambo unatakiwa uweze kutembea nayo ili mafuta ya Roho Mtakatifu yaendelee kuwa kwa wingi ndani yako. Asubuhi ya leo tutaenda kufanya ishara ya mafuta ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Na ninaomba nikwambie, ninaona watu wakipata mipenyo mipya katika biashara zao asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Ninaona kina mama wakifungua biashara zao zenye utukufu kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya mafuta yametiwa katika maisha yao, mizigo yote na vyote vinangoka. Mambo yote ambayo yamekuwa ni ukwamo kwa muda mrefu asubuhi ya leo yanaenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo alaye. Mtumishi mmoja wa Mungu alishindwa kukaa na upako, alishindwa kukaa na mafuta. Nimejaribu kupata shida kidogo, neno upako limenisumbua kidogo kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye Biblia sioni naipata wapi. Sijalikuta huo mstari unaandikwa kuhusu upako, ndio maana nimeshindwa kutumia. Lakini Biblia imeandika kuhusu mafuta. Kwa hiyo sijui neno limetokea wapi, napata shida. Kwa hiyo nilipokuwa najaribu kufanya naandaa somo, tumezoea kusema upako, lakini nimesoma toka mwanzo wa kitabu hiki mpaka mwisho sijaona mstari umeandika upako. Sijui ni nini. Labda mtanisaidia nyinyi ambao mnajua Kiswahili vizuri. Lakini Biblia yote imeandika kuhusu mafuta. Imeongelea kuhusu mafuta. Kwa mafuta yanakutofautisha kwa namna tofauti. Sio mafuta yenyewe bali nguvu ya Roho Mtakatifu katika yale mafuta yanakupa kibali cha namna ya kuweza kutofautishwa. Je, mafuta ni kitu gani? Naongea habari za mafuta kwa ajili ya mafanikio. Mafuta ni kiungamaniko na nguvu ya Mungu ya uimbaji kwa ajili ya kumfanya mwanadamu wa kawaida aweze kuishi katika maisha ambayo si ya kawaida. Mafuta ni kiungamaniko na nguvu ya uumbaji kwa ajili ya kumfanya mwanadamu wa kawaida aweze kuishi katika maisha yasiyo ya kawaida kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Ukiwa wa kawaida haiwezekani ukatimiza kusudi la Mungu. Kwa sababu vita ni nyingi, magonjwa ni mengi, matatizo ni mengi. Lakini unapopaka mafuta na kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, macho yako yanafunguka, akili zako zinafunguka, ufahamu wako unafunguka, magonjwa yanakugogopa na watu ambao ni maadui zako wanakukimbia kwa sababu kuna nguvu ya tofauti imeingia katika maisha yako. Kwa ni muhimu sana tukaweza kujua namna ya kutembea katika mafuta, kutiwa mafuta. Anasema mizigo ikaondoka kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira ya familia yako, nira ya uzazi wako ambao imekuwa katika maisha yako, mambo ambayo baba yako yalimtokea, mama yako alimtokea, yanaondoka kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa kuna nguvu katika kutiwa mafuta. Utanielewa kwa sababu ni mambo ya kiroho sana na nahitaji upate kujua. Na watu wanapomwona mama kama huyu wanakatika ofisi yake au katika biashara yake, wanachomona ni mwanamke kama kawaida, lakini wanapojaribu kumgusa wanakutana moto kwa sababu kuna mafuta ndani yake. Yale mafuta yanamtofautisha. Watu wanapotaka kumshambulia jina lake linatajwa sehemu, wanaliogopa lile jina kwa sababu mafuta yanatamka. Mafuta yanang'aa, mafuta yanang'arisha, mafuta yanaondoa aina yoyote ya mikwaruzo na shida. Kwa hiyo unapokuwa umetiwa mafuta inakufanya uwe mwanadamu wanakuona kama wa kawaida, lakini kuna moto wa Mungu unatembea pamoja nawe kuzunguka katika kile unachokifanya. Utakapoenda kufanya lolote baada ya kupaka mafuta,
Ninaomba nikwambie kwamba kuna tofauti inatokea katika maisha yako. Haiwezekani ukawa mchungaji bila kupaka mafuta. Na ndio maana kuna watu walijifanya wakataka kuanzisha uchungaji wenyewe, wakajiweka kuwa wachungaji wenyewe, wakajiwekea mafuta wenyewe, mwisho wake walipata moto. Kwa sababu mishale ya adui ni mikubwa na kazi yake ni kuharibu. Kuna huduma uwezi kwenda nazo mpaka umetiwa mafuta. Mafuta ni ishara ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inakufanya mwanadamu wa kawaida kuwa sio kawaida kwa ajili ya utukufu na makusudi ya Mungu. Kuna aina mbili za mafuta. Kuna mafuta kwa ajili ya huduma ya kiroho na kuna mafuta kwa ajili ya huduma ya kawaida. Hem, tufungue kile kitabu cha Kutoka tuone Mungu alimwambia nini Musa. Kutoka sura 30 mstari wa 22 tuangalie inasemaje kuhusu mafuta. Utanielewa nachotaka kukuambia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo alaye. Kutoka ile sura ya 30 ule mstari wa 22 mpaka mstari wa 30. Kutoka ile sura ya 30 mstari wa 22 mpaka 30. Kuna kitu cha tofauti ndio hapa nataka kusema asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kutoka ile sura ya 30 mstari wa 21 22 mpaka 30. Anasema kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500 na mdalasini yenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yani shekeli 250, na kane shekeli 250. Ndaenda moja kwa moja mpaka mstari wa 26. Anasema nawe, naomba nianzie mstari wa 25. Nawe utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, marahamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato. Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa, mafuta matakatifu ya kutiwa. Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo, na hilo sanduku la ushuhuda, na hiyo meza na vyombo vyake vyote, na kinara cha taa na vyombo vyake, na madhabahu ya kufukiza na uvumba, na madhabahu ya kuteketeza sadaka pamoja na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake. Nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Mstari 30. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanae na kuwatakasa ili wanitumikie kwa kazi ya ukuhani. Kuna mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bila mafuta hakuna kazi ya ukuhani. Utaifanya kibinadamu, utaifanya kwa namna mboni ya kusikisana sana, mwisho wa siku ita backfire. Kama ni kazi, iwe ni wito wa utumishi wa unabii, iwe ni wito wa utumishi wa kazi ya uchungaji, iwe ni mwito wa kazi kwa ajili ya uwalimu, iwe ni mwito wa kazi kwa ajili ya uinjilisti, chochote ambacho kinaitwa katika nyumba ya Mungu cha kiroho kinahitaji mafuta. Bila kutiwa mafuta ile kazi sio kwa ajili. Ngoja nikwambie, kazi ya Mungu haifanyiki kwa sababu na emotion. Emotion hazikusaidii kwenda kote katika kazi ya Mungu, ila unatakiwa utiwe mafuta. Yale mafuta yakitiwa yanaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, inakufanya ile kazi iwe nyepesi. Maadui wanapokuja, kinachokufanya ni kitu kimoja. Maadui wanapotaka kuangamiza kwa moto na misuli, ni kwamba yale mafuta yanawafukuza. Kwa haiwezekani ukafanya kazi yote ambayo ni ya Mungu bila mafuta. Ndio maana unakuta kuna mtu anaanza uinjilisti vizuri, anabadilika kuwa ni mtu wa ajabu, anaenda pa kuvuta bangi, kwa sababu alikuwa ana mafuta. Yale mafuta alikuwa anatumia nguvu za kibinadamu, akizani kwamba anaweza kutumia ugali na nyama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haiwezekani. Lazima utiwe mafuta kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu iliyokusudiwa. Yale mafuta yanamaanisha ni kiungamanishi kati ya wewe na nguvu ya Roho Mtakatifu kukuwezesha kutimiliza kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yako. Kwa hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni mafuta kwa ajili ya chochote unataka kukifanya. Unapopewa kazi au biashara mpya unataka kuanzisha, hakikisha biashara imetiwa mafuta kwa ajili ya kuweza kuifanya ipate nguvu na mwinuko wa kimungu. Umenua nyumba au umehamia nyumba mpya, hakikisha nyumba inatiwa mafuta kwa ajili ya kuungamanisha nguvu ya Mungu katika maeneo pale. Unaenda kupata sehemu ambayo umepata kibanda cha biashara au namna fulani ya kibiashara, hakikisha imetiwa mafuta kwa ajili ya kuweza kufanikisha kile ambacho kimekusudiwa. Hakuna jambo linaweza kufanikiwa chini ya jua bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
na mbingu na inchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Maisha ni ukiwa na utupu. Na roho Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho Mungu yuko mahali hapa. Unapomuita na kutiwa mafuta, mafuta yanamwakilisha yeye kuanza kufanya kazi. Anapoingia ndani mwako anaanza kufanya kazi, anakupa neema ya kufanikiwa kwenye biashara ya kuuza mchicha. Utauza mchicha ambapo hakuna mtu aliyekuuza dunia katika Tanzania akafanikiwa. Wewe peke yako utainuka. Unaweza kuwa unafanya biashara hata kuuza chapati. Ukipata upako wa kuuza chapati, unapata neema ya kuuza chapati katika namna ambayo ni tofauti. Wale ambao wanafanya kazi unahamisha ofisi kwenda daraja lingine, hakikisha umetiwa mafuta kwa ajili ya ofisi ile ambayo Mungu alikusaidia. Mtumishi wa Mungu Daudi akuwa mfalme kwa sababu alikuwa na nguvu, kwa sababu alikuwa na uwezo. Alikuwa mfalme kwa sababu alitiwa mafuta ya kuwa mfalme. Kuna mafuta ya kuwa mfalme. Kuna mafuta ya kupanda cheo. Kuna mafuta ya kufanya biashara. Kuna mafuta ya kufanya kazi. Siku zote omba mafuta. Ndio maana ukipata kitu kipya, nenda kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi nitie mkono kwa ajili ya mafuta, kwa ajili ya kile ninachokifanya, kwa sababu vinginevyo kinaweza kuchanganya. Ukashangaa umepata kitu kipya na kinayumba, kinaribika, kinapoteza kile ambacho unakikusudia. Kama ni kazi mpya, kama ni biashara mpya, hakikisha inapata mafuta, kwa sababu mafuta yanaungamanisha nguvu ya Mungu kupa nafasi ya kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Vinginevyo connection yako na Mungu, kazi inakuwa ni ngumu, biashara inakuwa ni ya mateso, inakuwa ni ya shida na ni ya taabu nyingi. Lakini ukiunganisha na mafuta, mafuta yanalainisha biashara na Roho Mtakatifu anavuta wateja yeye mwenyewe kwa ajili ya kufanya biashara iweze kuwa na nafasi ambayo ni ya tofauti kuliko vile ambavyo umekusudia. Mchungaji, natiwaje mafuta? Nahitaji kutiwa mafuta. Nimegundua kumbe kitu kilichojificha kimejificha kwenye mafuta. Sikuwa naelewa. Sasa usiogope watu wanavyosema kuhusu mafuta. Ninaongea kuhusu maandiko matakatifu, siongei kuhusu siasa. Mambo ya kiroho yamejengwa katika misingi hiyo, lakini watu wengine wanaweza kuyatumia vibaya. Lakini naomba ujifunze kujua namna nzuri ya kutumia mambo ya kiroho. Ndio maana anatumika. Ukiona chochote ambacho kimetolewa photocopy, ujue kuna original yake. Ukiona simu yote ambayo ni Samsung fake au Samsung, ujue basi kuna original inaitwa Samsung ambayo ni nzuri. Kwa hiyo yako mambo mazuri katika kujua siri za ufalme. Hizo ni siri za ufalme ambazo ukizijua zitakusaidia katika mambo yako mengi na kutoka katika mkwamo ambao haiwezekani akili ya kawaida ya damu na nyama ikaweza kutoa. Kwa hatua ya kwanza, kuna hatua tano za kuzingatia kwa ajili ya mafuta kuingia ndani mwako. Hatua ya kwanza, dhamiria na uwe na makusudi ya kuendelea kuwa mtoto wa Mungu. Dhamiria na uwe na makusudi ya kuendelea kuwa mtoto wa Mungu. Umeokoka, umemjua Yesu Kristo. Kamata wokovu kuliko kitu chochote kingine. Hakuna namna nyingine ambapo mafuta ya Mungu yanaweza kufanya kazi ndani mwako bila kuwa mtoto wa Mungu. Unapoingia katika familia ya Mungu, Biblia katika cha Efeso sura ya 2 mstari anasema kwamba alipopaa juu mbinguni akaachilia vipawa. Vipawa ni vipawa mbalimbali kwa ajili ya mafanikio kwenye huduma, mafanikio kwenye kazi, mafanikio kwenye biashara, mafanikio kwenye maeneo yote ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo alaye. Kwa endelea na dhamiria kuendelea kuwa mtoto wa Mungu. Anasema katika cha Wakorintho sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, Wakorintho wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 21, anasema mnapokuwa ni watoto wa Mungu na mnapokuwa umedhamiria kuwa mtoto wa Mungu, Mungu anakupa neema kwa ajili ya ushindi. Wakorintho wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 21, kwamba unapopata neema kuingia katika familia ya Mungu, Mungu anakupa neema ya kuweza kupata kibali na kufanikiwa na kuinuka juu na juu zaidi kwa utukufu wa Mungu. Jambo la pili, jitahidi kujua ofisi yako katika huduma ya Mungu. Mungu hajakuita uje ukae kwenye kanisa. Ana kitu amekiweka ndani mwako. Jia amekuita kuwa mwinjilisti, Jia amekuita kuwa mchungaji, Jia amekuita kuwa nabii, Jia amekuita kuwa mtume, Jia amekuita kuwa mwalimu. Lazima ujue nini ambacho Mungu amekipawa chako cha kiroho, lazima kijulikane na ujijue mwenyewe kwamba nina kipawa gani cha kiroho ambacho kitanifanya niweze kumtumikia Mungu kwa ujasiri na kwa uaminifu. Kile kipawa cha kiroho kikitiwa mafuta, Mungu anakupa neema kile kipawa kufanyika kuwa chepesi na kuwa rahisi katika maisha yako. Kwa tambua nini ambacho Mungu amepandikiza ndani mwako katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni jambo la kiroho. Ujue huduma gani ambao Mungu ameweka ndani mwako. Mungu amekupa nini ndani yako? Sote pamoja,
ni lazima tutambue kwamba tumepewa kazi moja na Yesu Kristo. Nao ni kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Yoyote aminie na kubatizwa ataokolewa na si amini atahukumiwa. Kwa kazi ya kuhubiri injili ni kazi yako sote pamoja. Unapohubiri injili unaachilia vipawa mbalimbali vya Mungu na kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kujidhihirisha katika maisha yako. Naomba tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 61. Isaya sura ya 61. Isaya sura ya 61. Screen is not working. Isaya sura ya 61. Anasema Roho wa Mungu yu juu yangu. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa ya kwanza katika huduma ulionayo, mafuta unaopewa sio kwa ajili ya kwenda kufaidi kula nyama na kuku. Haya yatakuja tu kama utafanya la kwanza. Anasema kwa ajili ya kuhubiria habari njema, hakikisha watu wanamjua Yesu unaishi. Ukitembea watu wamuone Yesu, ukiongea watu wamuone Yesu, ukikaa watu wamuone Yesu, kila unachokifanya watu waweze kumuona Yesu. Habari njema kwa jina. Sasa amenituma kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Namba 2 mstari wa 9. Anasema mstari wa 9. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Karibu. Anasema na watu watakapowaona, kwa sababu mmeenda katika njia hizo, anasema watawaita nyinyi mmebarikiwa na Bwana. Nyinyi ni watoto wa Mungu aliye hai. Kuna neema inatokea baada ya kuamua kutembea katika ofisi ambayo Mungu amekusudia. Kwani nimekuambia kuna ofisi ya kwanza ni ya kiroho. Tambua nini Mungu amekutia. Nakwambia kazi ya kuhubiri injili kwa kila mtu, sio kwa ajili ya mtu fulani peke yake, ni kwa ajili ya kila Mkristo ambaye ameitwa. God, endelea kufanya kazi ya kumhubiri Yesu mchana na usiku. Hakikisha watu wanamjua Yesu wako, wanaokoka na kubadilisha, na Mungu atafanya mengine. Upande wa pili, unahitaji kuendelea kumomba Mungu kutambua vipawa vyako katika namna ya kimwili. Je, wewe ni mfanyabiashara au mfanyakazi? Je, wewe ni mkulima au mfugaji? Ni hatari mbaya kama mtu anatakiwa kuwa mkulima afta anaenda kuhangaika Kariakoo kwa ajili ya biashara. Ni hatari mbaya kama mtu anatakiwa kuajiriwa alafu anaenda kufanya biashara ambao hatakiwi kufanya hivyo. Ni jambo ambalo anakuwa anapishana na baraka zake, anakuwa ameshakuwa twisted ufalme maisha yake. Kwa ni muhimu sana kujitambua kwamba Baba, ninahitaji moyoni mwangu, nina jambo ambalo linanivuta ni kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Basi nenda kafanye biashara kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na mkono wa Bwana na ile Roho Mtakatifu atakupa neema ya kutofautishwa katika biashara unayofanya. Kama ni mtu ambaye anatakiwa uajiriwe, basi nenda kaajiriwe na ufanye kazi kwa bidii, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako kwa ajili ya kukupa nafasi ya kuinuka katika vyeo. Na mpaka ngoja nikwambie, hatua ya mwisho watumishi wote wa Mungu katika maandiko haya waliwahi kuajiriwa, wale ambao waliwaajiri wakasema, Bwana mimi sasa wewe una nguvu nyingi, una upako usiokuwa wa kawaida, kwa sababu ya uzuri wa kazi unayofanya na kuachia kazi yote inakuwa ni ya kwako, mimi nitakaa tu pembeni kusimamia, lakini nimekuamini katika viongozi watu wote, akiwemo Yusufu, akiwemo Yakobo, akiwemo Abraham, wote kama waliwahi kuajiriwa sehemu yote walipoajiriwa, ile ofisi ilikuwa iwatoshi. Wakawa na nguvu kubwa kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu, mpaka wale walikuwa wamemwajiri wakasema, sasa wewe mkaa hapo, mimi nitakaa pembeni kidogo, endesha mambo haya. Una roho nzuri ya Mungu ndani mwako kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya biashara hii. Kwa unahitaji neema, na kama unataka kufanya kazi yako mwenyewe, biashara yako, mwambie Baba, ninaomba upako wa tofauti wa kunisaidia kwenye hii biashara nikatofautishwe. Unaweza kuwa na upako wa biashara ya mandazi, ukauza mandazi ambayo hakuna mtu anaweza kuuza katika nchi hii. Hakuna namna, ukapata oda baada ya oda na ukapata kibali kwa ajili ya chapati au mandazi yako. Unaweza kuwa na kibali cha kuuza mchicha, Bwana akakupa mafuta ya kuweza kufanya biashara ya mchicha yenye utukufu. Ukaanza mchicha mdogo, ikapata kibali kwa watu mpaka kuogopa. Ngoja nikwambie, sio kwa uweza wala kwa nguvu wala kwa akili zako Zerubbaberi, bali ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu akiingilia kati kwa mafuta, atafanya maisha yako yawe katika viwango ambavyo havina mfano, na maisha hayatakuwa kama yalivyo. Kwa tambua mambo makubwa mawili nimekwambia. Tambua kipawa chako cha kiroho ili uweze kumtumikia Mungu vizuri. Tambua kipawa chako ambacho Mungu amekuachilia kwa ajili ya maisha yako kila siku, ili uweze pia kuweza kufaidi yale ambayo ni mazuri ambayo Mungu ameweka katika uso wa nchi. Mungu ameumba dunia kwa ajili ya kufurahia. Mungu ameumba mambo mazuri kwa ajili ya kuenjoy. Mungu ameumba mazuri kwa ajili ya kukaa ndani yake na kuweza kupata kila chema ambacho maisha yanapokuwa magumu, jua sio mpango wa Mungu. Narudia tena.
na ninadhibitisha kimaandiko kwamba maisha yanapokuwa magumu jua kuna sehemu mpango wa Mungu haujakaa vizuri katika maisha yako, na unaweza kuunyosha kwa mamlaka ambayo Mungu amekupa kupitia kuungamanika katika mafuta kwenye maisha yako. Jambo la tatu, linda upako kwa gharama zote. Sauli alipoteza upako kwa sababu ya ujinga, na Mungu akamwacha. Mungu akamwacha. Mtu mwingine ambaye alifanya makosa akapoteza upako anaitwa Solomon, anaitwa Samson. Ukisoma kitabu cha Waamuzi ile sura ya kwanza utakutana na mtu anaitwa Samson. Yeye alifanya makosa akapoteza upako wa kimungu, na baada ya kupoteza upako wa kimungu maisha yake yakawa sio vile ambavyo alikusudia. Akakutana na malaya, malaya wakabadilisha moyo wake, akamwacha Mungu. Akasema ngoja nikafanya biashara tena, kachukue mzigo Kariakoo, akaibiwa kila kitu. Akasema ngoja nikafanya kazi tena kwenye ofisi, wakamfukuza bila kumpa hata haki zake zozote. Watu ambao walipoteza upako, watu ambao walipoteza mafuta, maisha yao yalibadilika nayo yakawa mabaya kuliko hata vile ambavyo ilikuwa imekusudiwa. Kwa tambua kwamba yuko Mungu ambaye anakuachilia mafuta. Mafuta yanapaswa kulindwa kwa gharama zozote. Mafuta lazima uyalinde, kwa maana kwamba mwovu anatamani aibe ya mafuta kwa ajili ya kutimiliza kusudi ambalo ni kuzimu. Lakini ukikaa ukalinda, unalindaje mafuta? Ni kwa namna kutembea katika njia ambazo Mungu amekusudia. Mafuta ambayo uniopewa ni zawadi. Ngoja nikwambie, zawadi inaweza kapewa na zawadi inaweza kunyang'anywa. Samson anamka kutoka usingizini, anazani bado na nguvu za Mungu, kumbe ameshauza tayari uzalio wake wa kwanza. Anakuta yuko mtupu. Wafilisti wakaja wakamchukua, wakamchinja, wakamtoboa na macho. Leo unapopoteza upako, unapopoteza ile nguvu ya mafuta, ni kwamba adui akikukamata sehemu, akiiba mafuta ambayo umepakwa, unakuwa mtu wa kawaida tena. Maisha yanakuwa struggle continuous. Kama kuna kitu ambacho shetani anakiwinda katika maisha yako ni mafuta ambayo umepewa na Kristo Yesu, kwa sababu ile mafuta yako ndani yako. Ngoja nikwambie, unapookoka tu tayari mafuta yanaanza kufanya kazi ndani mwako. Naomba tuangalie kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 27. Nataka kudhibitishie kwamba yoyote aliyokoka mafuta na kaa ndani yake, kutakuwa na mafuta. Mafuta ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapompokea Yesu, kinachofanya umpokee Yesu, unaitwa mteule kwa sababu mafuta yanaingia ndani mwako, ambaye ni nguvu kiungamanishi cha Roho Mtakatifu, na kinafanya uweze kuonekana kama mwana wa Mungu. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 7 anasema, nanyi mafuta yale mliyopata kwake, mafuta yale mliyopata kwake. Kwa kuokoka unapata mafuta, kuna mafuta unapata, nasema yanakaa ndani yenu, wala haina haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyofundisha, kaeni ndani yake. Mafuta yako ndani yako tayari unapompokea Yesu. Kinachotakiwa sasa ni watu wa kuamsha mafuta. Ngoja nikwambie, ukiwa na kiberiti hapa kariabo sendereba, ukawa na kiberiti kimekaa hapa na hapa una mafuta ya taa au na petroli, unaweza kuacha kiberiti hapa na mafuta petroli kwa miaka hata 10 yakabaki vile vile. Ndani yako kuna mafuta Roho Mtakatifu tayari ndani yako, lakini yamekaa tu yametulia. Lakini ungejijua ndani yako kuna nini, kuna moto gani ambao ukiwachia tupo, ukichukua kiberiti hapa ukawasha tu kidogo, pap, moto utakaotokea na kulipua ni mkubwa sana. Kwa anasema yale mafuta mliyopata kwake yanakaa ndani yenu. Yako mafuta yanakaa ndani yetu. Sasa yale mafuta ndani yetu baada ya kuokoka na kumjua Yesu Kristo, yanatokaje nje kwa ajili ya kutusaidia tufanikiwe katika huduma na katika kazi ambazo tunazifanya na katika biashara ambazo tunazifanya. Kwa inahitaji kuchukua kiberiti kuasha ile petroli ili moto uweze kuwaka, au kiberiti kuasha ile mafuta ya taa ili moto uweze kuwaka. Bila kuasha
haiwezekani. Kwa ndio yale mafuta ambayo yanakaa ndani, unawezaje kuacha mafuta? Ni kwa kuchukua hatua ya imani katika kila unachokifanya. Unapochukua hatua ya imani, ngoja nikwambie, Daudi anamuona Goliath yule pale, jitu kubwa na tisha, limevaa manguo ya kutisha, manguo ya kuogofya. Anajiangalia na anagundua kwamba ala, kumbe nina mafuta ambayo yanakaa ndani yangu. Kumbe nina mafuta ambayo yako ndani yangu. Yale mafuta ndani yake sasa ndio yake moto nje ili moto uweze kutokea. Anasema Goliath simuogopi. Anamwangalia anavotisha lakini amuogopi. Nakwambia asubuhi ya leo biashara unaona ni ngumu. Asubuhi ya leo Mungu anaweza kuibadilisha kwa mafuta ikawa nyepesi kwa jina la Yesu. Ile kazi na nafasi ambayo unashindwa kwenda nayo juu, Mungu anaweza kuibadilisha ikawa kitu ambacho watu wakakupenda, wakupa heshima na kupandisha hata mshahara wako katika maisha yako. Kwa kuna nguvu ya mafuta ambayo inaweza kuwasha moto huu ukaleta tofauti, ni kwa ajili ya kutiwa mafuta. Ishara ya udhirisho wa roho wa ndani kwa nje, kwa kutiwa mafuta, ile nguvu ya Mungu inaingia ndani mwako inakupa kwa mtu tofauti. Anasema Daudi akawa mtu mwingine, akuwa tena mtu yule ambaye ulikuwa unamuona siku zote, kwa sababu ya jambo moja ambao linaitwa kuwekwa mafuta. Jambo la nne, ninapataje kuweza kuwa na mafuta? Ni muhimu kuwa makini na jinsi ya kuweza kuyatumia mafuta. Mungu anatafuta watendakazi, sio goigoi. Mtu yote ambaye ni goigoi huwezi kumuona katika maandiko yake akifanikiwa. Forget about it. Mtu yote ambaye ni mzembe mzembe tu kanisani hawezi kuja. Maombi akiambiwa anacheza cheza na cheka cheka tu na Mungu. Anadhani kwamba shetani rafiki yake kama shemeji yake. Haiwezekani ukaenda kokote. Hawapo watu wao katika maandiko wanayojua mimi. Watu waliokuwa katika maandiko ni watu majasiri. Watu waliodhamiria kumtumikia Mungu kwa ujasiri wote. Waliamua kutoa maisha yao kusema Mungu ninakuamini, siogopi kitu. Watu ambao ni wazembe wamo katika maandiko. Hawajai kwenda kokote kwenye maandiko. Na wamecheka, wameishia kuishia maisha ambayo ni yako. Na kama unaamua kuwa mzembe, amua kuwa mzembe basi. Njia hii inawezekana ikufanye. Lakini kama umedhamiria kweli kutembea na Mungu, amua kuwa mtu ambaye ni jasiri. Mungu anatafuta majasiri aachilie mafuta kwa ajili ya kuinua katika biashara, kuinua katika kazi, kuinua katika maofisi, kuinua katika siasa, kuinua katika chochote ambacho unakifanya. Mungu anataka kuachilia mafuta asubuhi ya leo. Kwa kutiwa mafuta Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anataka kufanya kazi ya tofauti kwa ajili ya kuinua watu ambao watatikisa ulimwengu. Haijalishi mazingira yako ulionao nao leo, naomba nikwambie kwamba kesho yako ni kubwa na utukufu zaidi katika jina la Yesu. Haijalishi unapitia nini asubuhi ya leo, naomba nikwambie kesho yako ina mwanga mkubwa na nafasi kubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika maisha yako. Mafuta ambayo utatiwa leo yatakupa kibali cha kufungua mlango ambao utaingia katika level nyingine, katika nafasi nyingine ya kuweza kuona mambo katika namna tofauti. Ngoja nikwambie, ukikaa barabarani unatembea katika eneo la Mnazi Mmoja hapa, unatembea barabarani namna hii, utaona Mnazi Mmoja kama kasehemu kadogo, lakini ukipata neema ya kupanda juu ya gorofa ili juu kabisa ukaangalia Mnazi Mmoja, unaiona katika sura nyingine. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakutoa katika kiwango cha kuona wanadamu katika hali ya kawaida, unaenda kuona katika hatua ambayo ni ya juu zaidi. Yale mafuta yanakufanya wewe mtu wa tofauti. Macho yako yanaachiliwa, viloba vya macho yako, yale mambo yaliyofunga macho yako yanaachiliwa, kisha unaanza kuiona dunia katika namna ambayo ni ya tofauti. Kuna nguvu inaingia ndani mwako inakufanya uanze kuona biashara katika namna tofauti. Unaanza kuona kazi katika namna tofauti. Inaanza kufanya uanze kuona elimu katika namna ya tofauti. Hayo ndio mafuta ambayo tunasema kwa utukufu wa Mungu. Luka 4:18 inasemaje? Karia bosendereba. Luka 4:18 anasema Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa wao na vipofu kupata kuona tena, kuachia huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huu ndio mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Roho wa Mungu amekutia mafuta wewe. Emo amka asubuhi ya leo kwa ajili ya kuungamanishwa na mafuta ya baraka, kwa ajili ya kuungamanishwa na mafuta ya mpenyo, kwa ajili ya kuweza kutoka pale ulipo katika jina la Yesu Kristo alaye. Swali la msingi ni moja, ni kwamba ni kwa nini unaweza kuhitaji mafuta? Kwa nini unaweza kuhitaji mafuta? Nikimaliza, naomba tuangalie kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 8 mpaka 17. Nyakati wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 8 mpaka 17. Naomba usikize kwa makini, itakusaidia kitu fulani hapa.
Na waliposikia Wafilisti kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli wote, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akasikia akatoka nje kupigana nao. Basi hao Wafilisti walikuwa wamekuja na kuteka nyara katika bonde la Warefai. Daudi akamuuliza Mungu na kusema, "Je, nipande juu ya Wafilisti utawatia mkononi mwangu?" Naye Bwana akamwambia, "Panda kwa kuwa nitawatia mkononi mwako." Basi wakapanda mpaka bahari Perisimu. Daudi naye akawapiga huko. Daudi akasema, "Bwana amewafurika adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji." Basi wakapaita mahali pale Bahari Perasimu. Asubuhi ya leo ninapenda uipate Bahari Perasimu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mahali ambapo Mungu atenda kuatia na kuwapiga maadui zako. Ilitokea nini? Daudi alipopakwa mafuta wakamjua amekuwa mfalme katika Israeli. Alikuwa mfalme kwa sababu ya kupata mafuta. Unapopakwa mafuta asubuhi ya leo, maadui watayaona mafuta. Kuna mtu akasema, "Mchungaji, baada ya kuombewa ndio matatizo yamezidi, sielewi kwa nini." Mwingine akanipigia simu juzi akasema, "Mchungaji, kila napozidi kufunga na kuomba ndio kwanza yani mambo yanakuwa moto zaidi." Unapoingia kupakwa mafuta, maadui ndio wanainuka kwa sababu wanakuona vizuri sasa. Walikuwa wanakuona kama mwenzao, na unapokuona wanakuona kama mtu wa kawaida. Lakini unapoenda katika ulimwengu wa roho, wanakuona kati yao kwa mtu mwingine. Vita vinaanzia pale. Daudi alipoona vita vimeinuka, akajua alinipaka mafuta sio mimi, akarudi kwa Bwana. Kwa ndio maana Yesu anasema kwamba ombeni bila kukoma. Inabidi uingie katika maombi kila mara. Sio maisha ya maombi is a fashion. Kama unavyoona hewa inatoka katika mwili wa mwanadamu, Mkristo na maombi ni kama ambavyo unaona hewa unavyopumua ndani na nje. Mkristo asiomba, baraka zitakuja pap na zitatoka mlango wa nyuma pap. Kwa sababu vita vinavyoinuka katika upako ni vikubwa sana. Ndio maana nakwambia Mungu hataki watu ambao ni wazembe. Mungu anataka watu ambao ni majasiri, watasimama katika vita kwa ajili ya kushinda. Anasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakaoteka, sio watu goigoi. Kwa kama umeamua kwenda katika njia hii na kuweza kuteka mateka yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, fanya maamuzi mazito kwamba sitaogopa, nitaendelea kumwomba Mungu na nitaweza kushinda. Daudi anapokutana na vita vinakuja katika maisha yake, anakutana jamaa anamwambia, "Tunaenda kukupiga." Akusema, "Nina nguvu." Akusema, "Nina upako." No! Akasema, "Baba, nifanyeje? Hivi vita kali." Utatoka katika ibada leo baada ya kupakwa mafuta, utafika sehemu ambapo kuna soko unafanya biashara, utashangaa watu wameamua kupiga vita. Ninaomba usiogope wala usitumie akili zako. Geuka nyuma mwambie, "Baba, nisaidie. Je, nipigane vita hivi au nifanye nini?" Mungu ni mwaminifu, atakupa majibu. Utatoka katika kutiwa mafuta, utaenda sehemu, utaambiwa kwamba, "Bwana, ile kazi uliyokuwa unataka, kazi imefutwa na kazi zote zimefukuzwa." Nakwambia usiogope, rudi kwa Baba. Usianze kutumia akili yako kuanza kupiga simu kuna kule, mwambie, "Baba, ile kazi imefutwa." Atakwambia, "Mwanangu, usiogope, nitakupigania vita hivi." Kuna namna ambapo Mungu ameandaa kwa ajili yako kupitia njia ya maombi kuweza kukamilisha upako ambao anaweka. Unapoinuka na upako na utakapoanza kufanikiwa kibiashara, maadui watainuka wengi, kwa sababu unapokuwa na mpenyo mkubwa pia maadui wanakuwa wengi. Wanadamu hawapendi kuona ukianza kutembea sasa umwe. Walizoea kuona ni baba mama kumwaumwa wewe kila sani, tumbo, mgongo, tumbo, kichwa, nywele na kila kitu kinakuuma. Lakini leo unaposema mimi ni mzima na afya, wanashangaa nini kimetokea kwako. Kumbe kuna upako umeachiliwa ambao unakusaidia kuweza kushinda na wanaamua kupambana na wewe. Naomba nikwambie, kwa kutiwa mafuta asubuhi ya leo, kuna nguvu inaenda kuingia ndani mwako ambayo itasababisha tofauti kubwa katika jina la Yesu. Twende tuinuke katika maombi haya na kisha tuenda katika kuweka mafuta kwa ajili ya kuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninaomba kabla hujainuka, tafadhali kaa hapo chini ulipo, andika vitu vitatu. Andika vitu vitatu ambao unataka mafuta yaweze kwenda kuvifanya. Andika mambo matatu ambao unataka mafuta yaweze kwenda kuvifanya. Andika vitu vitatu kwa ajili ya ushuhuda. Ninategemea nitaona ushuhuda ndani ya wiki moja, watu wakichiriwa. Andika mambo unataka mambo Mungu yafanye kupitia mafuta asubuhi ya leo, kutia kupita mafuta asubuhi ya leo, kwamba, "Baba, kwa ajili ya hili ninaomba uachilie muujiza katika maisha yangu. Baba, kuna jambo limekaa katika kona namna hii, sijui linatokaje, sijui naliachiliaje. Baba, ninaomba muujiza." Naomba nikwambie, chochote utakachokiandika katika vitu vitatu, Mungu anaenda kufanya kuthibitisha neno lake asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo imetuongoza katika ibada ya asubuhi ya leo kwa ajili ya upako, kwa ajili ya mafuta, kwa ajili ya kuachiliwa, itaenda kufanya kazi na kuachilia chochote ambacho kinakuwa kimejificha katika maisha yako
katika jina la Yesu Kristo alai. Naomba tafadhali andika mambo matatu ambao unataka Mungu ayafanye kupitia mafuta asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo alai. Na utakapoenda kwenda kuomba, Bwana atafanya zaidi ya kile ambacho unakiwaza, kile ambacho umekusudia na kile ambacho unakifikiria katika jina la Yesu Kristo alai. Naomba baada kwa umeandika tusimame katika jina la Yesu Kristo alai. Yuko Mungu, ipo nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo alai. Yupo uwezo wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo kwa ajili ya kuachilia mateka chochote ambacho kimejificha katika jina la Yesu Kristo alai. Nafsi yangu shuka tena. Sema Baba kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo unipatie mafuta ambayo atafanya ba mipenyo mikubwa katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaomba baada ya kutia mafuta mafanikio yakatokee kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Naomba baada ya kutia mafuta ugonjwa wote na yangu ukapate kuangamia kwa moto kwa jina la Yesu. Baba ninaomba mafuta asubuhi ya leo yakafanyike mafuta ukuu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana mafuta asubuhi ya leo yakanifanye kuwa mkuu katika jina la Yesu Kristo alai. Baba ninaomba kupitia mafuta asubuhi ya leo silaha yoyote, vita vyovyote vilivyosimama kwa ajili yangu Baba vikapate kuharibiwa, vikapate kuangamia katika jina la Yesu. Baba ninaomba ule upako na ukaa ndani yangu kupitia mafuta asubuhi ya leo ukapate kuinuka na kuweza kuleta mgeuko wa kudumu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba ninaomba napotiwa mafuta asubuhi ya leo upako kwa ajili ya mafanikio, upako kwa ajili ya kuinuka ukashuke juu yangu. Ninaomba nikae wa tofauti, nisiwe mtu yule wa kawaida, biashara yangu isiyo ya kawaida katika jina la Yesu.
Baba ninaomba, ninapotiwa mafuta asubuhi ya leo, nipokee nguvu ya kubadilisha magumu kuwa mepesi, ya kubadilisha umaskini kuwa utajiri katika jina la Yesu, la kubadilisha matatizo shindi katika jina la Yesu, ya kubadilisha ukata kuwa pesa nyingi katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, naomba kupitia mafuta haya maisha yangu yakatoke hatua iliyopo kwenda kwenye utukufu kwa jina la Yesu. Baba ninaomba mafuta haya yakanirinde na maadui wa aina zote wa mpenyo katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kupitia mafuta haya naomba kila matamko mabaya juu ya maisha yangu yakapate kushindwa milele, yakapate kuharibika milele kwa jina la Yesu. Baba ninaomba kupitia mafuta haya, ninaomba maisha yangu, kila mshale uliotumwa katika maisha yangu ukapate kuanguka chini na kurudi kwa uliotuma kwa jina la Yesu. Baba ninaomba kupitia mafuta haya nikabadilike kuwa mtu mpya katika jina la Baba, katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Praise team, endelea kuomba. Naomba pita hapa mbele na kuwekea mafuta kwa kuachilia. Naomba pokee kwa imani kwamba unapotiwa mafuta unabadilika kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo anaye. Pokea neema kwa ajili ya kuwa mtu mwingine. Shuka tena. Shuka tena. Shuka tena. Yeah.
Bwana sasa. Unakuja Mungu mahali hapa. Unakuja Mungu mahali hapa karibu Yesu. Leta pale ndo robosa. Kuna nguvu ya Mungu mahali hapa karibu robosa. Wewe unaona kwa baba Ira kutena
makofi ya shangwe ametenda muujiza kwenye maisha yako. Mungu ameachilia muujiza kwenye maisha yako, ameachilia muujiza kwenye familia yako, Mungu ameachilia muujiza kwenye kazi yako, Mungu ameachilia muujiza kwenye biashara yako, Mungu ameachilia muujiza kwenye masomo yako. Shangilia Yesu kwa makofi, mwambie asante kwa ajili ya muujiza, muujiza aliyeleta muujiza kwenye afya. Asante Yesu, ni Bwana Yesu aliyeliokoa, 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 ni Bwana Yesu aliyeliokoa, aliyeliokoa, ni Bwana Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Namjua mketi aliye Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati inafika yanakuwa sio majira ya kukaa kimya, amen, yanakuwa ni majira ya kumlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kutembea na wingu. Wingu linaponyanyuka, jitahidi na wewe unanyanyuka. Haleluya. Jiungamanishe kwenye nguvu ambayo Mungu anaiachilia kupitia madhabahu ili upate kupokea, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni heshima kabisa, tunatambua uwepo wa wageni ambao wamekuja kuabudu pamoja nasi. Tuko mahali hapa tunatengeneza ufalme wa Mungu, hatutengenezi dini ya mtu. Tunaheshimu uwepo wa kila mmoja, na kila mtu ambaye ameokoka tunampa thamani ya hali ya juu kuliko vile unavyofikiria. Kwa kila mmoja anayekuja kuungana pamoja nasi tunamhesabu kama ndugu, kama mpambanaji, kama shujaa katika jeshi la Mungu, amen. Basi tungetambua asubuhi ya leo, tuweze kutambua mashujaa ambao wamekuja kuungana pamoja nasi kwa ajili ya kutokomeza ufalme wa shetani. Kama ni mara yako ya kwanza, umekuja kama shujaa, kama mtu wa Mungu anaenda mbinguni, simama pale ulipoweza kutusalimia mtu. Simama tu pale ulipo. Haleluya. Asante sana, asante sana. Mama basi anza pale. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Judith, nimetoka Tabata, nimekuja dadangu hapa. Amen. Mchapie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Monica, nimekuja na mwanangu Baraka. Amen. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Tekla John, natokea Tandika. Amen. Chapia Yesu makofi. Basi wageni wetu karibu, tuko mahali hapa tunapambana. Amen. Inafika mahali mpaka shetani aseme jamani inatosha. Haleluya. Yaani hatuna msamaha na shetani hata kidogo. Ndio maana tukianza kuomba tuna hasira naye, maana ametesa ndugu zetu, ametesa familia, ametesa ndugu. Hata kama wewe ni mzima, lakini kwenye familia yako kuna mtu anasumbuliwa na shetani. Kwa hiyo tunapambana na shetani vilivyo. Karibu tuungane pamoja kupambana na shetani. Amen. Lakini tupambane, tuungane pamoja pia kumtukuza nani? Mungu wetu. Amen. Basi naomba nikaribishe shuhuda. Naomba ukija kushuhudia tafadhali, sema kwa kifupi kile Mungu amekufanyia kwa ajili ya kukomboa wakati, na ili watu wengine pia wapate kushuhudia Mungu. Karibuni kwa ajili ya ushuhuda. Karibu shuhudia Mungu namna hiyo. Maana Biblia inasema wakamshinda yule joka kwa maneno ya ushuhuda wao. Namna hiyo. Asante sana, asante sana, asante sana. Karibu kwa ajili ya kushuhudia. Karibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi kama una furaha siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, anaendelea kunipigania, anaendelea kunilinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu sana sana sana, maana ameendelea kunipigania. Nime
katikati ya wiki hii kwenye injilisti tumemuona Mungu, nimeweza kuja na mama pale. Hallelujah. Namshukuru Mungu kwa kweli, naendelea kumuona Mungu akiendelea kutenda jambo na mambo makubwa katikati ya maisha yangu. Mungu awabariki sana. Amen. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Jina langu naitwa James Shaw. Nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nimshuhudie Mungu. Wiki moja iliyopita nilikuwa nasikia muwasho mwili mzima. Nasikia mwili kuwasha sana, kama ilivyokuwa kwa Ayubu, na mwili unawasha. Wakati mwingine nilikuwa nachukua brush ile ya kuoshia viatu ile, najikuna nayo kwa jinsi ambavyo muwasho ulikuwa ni mkali, na ikawa najisikia vibaya sana. Lakini kwa maombi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa ile Sako Mairik, ule muwasho ukawa umeondoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ni mwaminifu. Nimesimama katika ahadi zake kwa maombi ya mtumishi, na nikawa ule muwasho siusikii tena. Mungu awabariki. Amina. Amen. Chapie Yesu makofi. Asante sana. Bibi yangu alikuwa anaumwa, nikamwomba mchungaji aombe na bibi yangu. Sasa hivi anaendelea vizuri. Pia namshukuru Mungu, nimepata kazi nyingine tena. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshuhudia Mungu kwa uponyaji. Jumapili iliyopita nilikuwa na homa kali sana. Mchungaji aliponitazama tu akasema, "Unaonekana una homa." Nikamwambia ni kweli naumwa. Nikawa nasikia homa kali na maumivu makali kifuani, huku mbavuni na huku mgongoni. Lakini mchungaji aliniombea hapo hapo. Nilipoondoka tu nimepokea uponyaji. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kunitendea uponyaji mara kwa mara. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Amen. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu sana kuwepo mbele yenu leo. Naweza kusema Mungu asante. Maana Jumapili iliyopita sijaonekana kanisani. Mimi naitwa Mariam. Jina langu la zamani Monica kwa wanaonifahamu. Nimebatizwa hapa na baba na mama kwa ubatizo wa maji mengi. Nimeokoka na mpenda Yesu. Jumapili iliyopita sijaonekana kanisani. Afya yangu kidogo ilikuwa sio nzuri. Nilipatwa na yani niseme na ugonjwa, shetani na vita vyake niseme. Maana kwa wiki ambayo nimefululiza kuja kanisani, na shetani aliona kazi zangu, jinsi Mungu anavyonitumia zaidi kwenye uinjilisti, na watu wengi watu wanabarikiwa na wanakuja kanisani wanamjua Yesu, na wale wenye magonjwa wanakuja kanisani na wahubiri wanakuja hapa wanaombewa na baba nao wanapona. Kwa kweli nikapatwa na vita kidogo, nikaumwa, ila namshukuru Mungu baada ya baba kunipigia simu na kuniombea, namshukuru leo nimepata nguvu na nimepona kabisa, nimeweza kuja kanisani. Amen. Makofi kwa Yesu. Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda na nampenda Yesu. Napenda kumshuhudia Mungu kwa yale aliyonitendea katika maisha yangu. Ijumaa tuifanya mtihani. Yaani ni kawaida toka la saba waondoke, kwa sababu yani mimi ndio la saba mtarajiwa, lazima tufanye mtihani ili yani unaenda la saba unaweza kufanya vizuri kwenye mtihani wa taifa. Mimi kuna mtoto fulani pale shule, yani tuseme mara zote yupo juu yangu, yani
Yani kila muda yani tunapofanya mtihani sijawahi kumpita. Bali ilikuwa Alhamis nikamwambia tubeti shilingi 3000. Nikikupita mtihani huu nakupa shilingi 3000. Ukinipita utanipa nitakuwa shilingi 3000. Akasema sawa. Nikapata mashaka kidogo nikasema ili aliwezekani yani sikuwa na uhakika. Ijumaa tukafanya mtihani akanikumbushia kabisa wewe kama ukinipita labda ukiwa umeenda kwa mganga sijui. Namshukuru Mungu matokeo yalitoka, nilikuwa nimempita kwa asilimia kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi namshukuru Mungu kwa jinsi anavyonipigania. Nampenda Yesu sana. Kikubwa leo ninachoshuhudia hapa, nina furaha kubwa binti yangu. Yaani kiukweli namshukuru Mungu, maana ni nguvu za Mungu, sio mimi. Sasa hivi nyumbani tumeanzisha kama ibada wenyewe usiku. Tunakuwa watatu. Anatuongoza neno na anatutafsiria vizuri, yani kiukweli nina furaha na anapenda yani. Amen, ni makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo niko hapa nataka nimshuhudie Mungu. Nina mengi sana ya kumshuhudia, lakini kwa leo nilimwambia Mungu ukifanya lazima nikushuhudie. Mambo mawili tu. La kwanza, namshuhudia Mungu. Sisi kwenye ukoo wetu naweza nikasema yani mimi Mungu ndo ameniinua kwa ajili ya ukoo wangu. Sisi ukoo wetu yani kulikuwaga hakuna mtu ambaye anaolewa. Yani kulikuwa hakuna kabisa. Wakiolewa ni wale wanachukuliwa na ndoa zao lazima ziwe zina shida, yani mwisho siku ndoa zinakuwa ni aibu. Either zina shida au utakuta mume anafariki, yani mambo ambayo yanakuwa haelewi. Kulikuwaga hakuna ndoa ambayo imekutokea ndoa ya heshima kabisa ambayo imetokea. Lakini tangu nilipojitambua na nikaanza kumtumikia Mungu, nilikuwa Mungu ameshanionyesha kwamba kuna hiyo shida kwenye ukoo wangu. Kwa hiyo nikasimama nikasema Mungu, nasimama kama mtumishi wako kwenye huko. Nilisimama nikimomba sana Mungu. Nilifunga sana, nikaomba sana, nilifanya maombi yote ya kukomboa huko na hizo lana na kila kitu. Namshukuru Mungu. Ninapoongea sasa hivi nina dadangu, mdogo wangu, tumepishana tu miezi. Baba mmoja, mama tofauti. Kwa hiyo mimi kwetu katika uko wangu ndo mjukuu wa kwanza. Afu ndo anafuata yeye ni wa kike. Kwa alilelewa huko kwao. Lakini namshukuru Mungu, jana tulikuwa kwenye harusi yake. Ameolewa kwa ndoa ya heshima. Haleluya. Yaani kwa kweli nilimshangilia Mungu. Hata mara ya kwanza ananipigia simu ananiambia, mama ananiambia mwenzio anaolewa. Nilimshukuru, yaani nilishangaa Mungu. Nikasema Mungu nakushukuru kwa hili, kwa sababu hakunaga ambayo imewahi kutokea mtu akavaa shera ikafungwa ndoa kanisani. Wote ni ile tu kama wakichukuana huko wanaishiana huko mambo yanakuwa ni mabaya. Kwa kwangu mimi niliona Mungu amejibu maombi yangu. Japo si mimi, lakini nilijiona kama mimi. Yaani jana niko naye kwenye ile harusi. Yaani nilijisikia kumshukuru Mungu, nikasema lazima nikamshuhudie. Yaani lazima nikamshuhudie Mungu. Na lazima niwatie moyo wengine kwamba kuna mambo ambayo kwako hajawahi kutokea kabisa, unajiuliza kabisa kwamba mimi itawezekanaje uko mzima hajawahi kufikia hii hatua, mimi nitafikiaje? Lakini Mungu ni mwaminifu. Ukisimama na ukaomba ukawa mwaminifu, Mungu anafanya. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo. Sana. Haleluya. Jambo la pili, napenda kumshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa kunitetea. Jumamosi iliyopita tunakutanaga hapa vijana Success Youth. Wakati nakuja sikuambia pia hata kwenye Success Youth tulivyokuja ile last week. Wakati nakuja nimetoka kazini, nikawa nimekuja nimeshuka hapa Mnazi Mmoja.
ile kufika tu mnazi moja na shuka. Ile siku tangu ile asubuhi nilikuwa kwenye wingu la maombi sana. Kwa hata niko kazini muda wote nilikuwa na earphone nasikiza nyimbo za kuabudu naomba. Na nilikuwa nikizidi sana kuombea Success Youth pamoja na wanawake ambao mabinti ambao waga na wahudumia kwenye grupu za WhatsApp. Kwa Jumapili nakuaga ni siku ya maombi yetu kama wa mabinti. Kwa ile Jumamosi lazima niwe kwenye wingu la maombi mpaka Jumapili. Kwa nilikuwa kwenye wingu la maombi sana na nilikuwa ninaomba sana kwa ajili ya watu mbalimbali. Kwa ile nafika tu hapo nashuka tu hivi. Nilikuwa nimepanda bodaboda nashuka tu naanza tu kutembea. Boti likahama. Likahama kabisa. Yaani ile goti likahamia kabisa upande wa huko. Na ilikuwa imeipata shock. Yaani ilivyotokea nilikuwa nimebeba mkoba. Ule mkoba nilitupa. Yaani niko hapa lakini mkoba ukaenda kuangukia kule. Yaani ilikama ni shock. Kwa ilivanguka watu niliokuwa nao wakaogopa kwa sababu nilikuwa nimevaa suruali. Kwa yaani mguu kabisa ukaonekana umehamia huko. Kwa watu wakaanza kuniogopa. Dada nini wakaja nikamwomba kijana mmoja anauza pale maji. Nikamwambia kaka naomba unisaidie kurudisha kwa sababu naelewa huduma yake ya kwanza. Akaja akanisaidia kurudisha. Nikapata maumivu makali sana. Na ile siku niliwahi sana. Nafikiri uniona ni ile siku niliwahi. Kwa nilipofika tu nikaenda nikakaa kule nyuma nikaomba sana kwa sababu maumivu yake ukitoka ukipinda maumivu ni makali sana. Kwa nikaenda nikakaa kule nyuma nikaomba. Kwa siku tuko ile Success Youth ya last week nilikuwa niko hapa najikaza na ugulia maumivu. Lakini namshukuru Mungu Jumatatu sababu ilikuwa ni Jumamosi. Kwa Jumapili nikaugulia pia maumivu nikashindwa nikakaa nyumbani. Jumatatu nikaenda vivyo kazini lakini ukawa unazidi kuuma. Nikasema ngoja niende hospitali nikamwone daktari hospitali. Kwa nikaenda kutibiwa. Nilipoenda kule kutibiwa nikajua naenda kufanyiwa X-ray. Lakini nimefika pale daktari akanambia maana nikaenda kwa orthopedic kabisa ambaye anahusika specialist wa mifupa na viungo. Akanambia mguu wako hauhitaji hata X-ray. Hiyo shida yako natakiwa ufanyiwe operation. Ufanyiwe operation ya goti ndio mguu unaweza ukakaa sawa. Lasi hivyo unaweza usifanye nusu. Hapo ninafunga tu bandage. Nikamwambia sawa. Akanambia nenda kajifikiria afu utakuja kuniambia tufanye hiyo operation. Nikamwambia operation shilingi ngapi? Akasema kwa hapa gakani operation inabidi uwe na milioni 6. Nikamwambia sawa nashukuru nikaondoka. Lakini nilipotoka pale nikamwambia Mungu wewe ni mwaminifu. Yaani huwezi yaani mimi huu mguu ndo nautegemea huu mguu kuendesha maisha. Huu mguu ndo nautegemea mimi kukutumikia wewe. Kwa hiyo nikatoka na ugulia maumivu nikapewa na ruhusa ya kupumzika nyumbani. Kwa hiyo nikaa nipo nimekaa mpaka jana bado mguu unaniuma. Mpaka jana nikashindwa kufika. Mguu uko unaniuma sana. Mpaka mchana nimekaa bado mguu nasikia maumivu lakini nikaendelea kumwomba Mungu. Lakini sasa usiku ndio tulikuwa tuna harusi jana jioni. Harusi ya dadangu na hiyo harusi kwangu mimi ni muujiza. Nikasema Mungu kwa kweli lazima niende nikashuhudie muujiza na lazima niepo kwenye hii harusi. Yaani lazima na kesho lazima niende kanisani nikakushuhudie. Kwa hiyo nimekaa mpaka jioni imefika mpaka mida ya saa 9. Nikamwambia Mungu hapana mimi nahitaji uponyaji. Kwa hiyo nikamwomba Mungu yani from nowhere nilikuwa tu nimeamka naenda washroom. Sasa nimeinuka naanza tu kutembea nikasikia maumivu hamna kabisa. Yaani niliinuka haraka nikajiandaa haraka nikawahi kwenda kwenye harusi. Na tulienda kwenye harusi mpaka tumerudi usiku nikabaki huko mpaka nimefika hapa saizi nimechelewa. Lakini namshukuru sana Mungu kwa hiyo. Na naamini Mungu ni mponyaji. Yaani Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anaponya, Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Amen. Haleluya. Bariki sana. Asante. Subiri kwanza kidogo. Yasmin, ulikuwa unaombea watu kwenye familia yenu waolewe na Mungu amefungua nini? Mlango. Naomba sasa yale maombi ugeuze sasa. Application zianze kuja kwako. Amen. Tunataka kushuhudia ya kwako. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Tumemshukuru Mungu kwa yote amefanya ndani ya maisha yetu. Nimemshukuru vile mzee. Hii ni kanisa nzuri mimi naipenda. Mimi ni pastor inafanya vile biashara nilikuja hapa Tanzania kufanya biashara. Lakini nifika wakati mmoja nikakutana na matatizo. Kafika siku moja kuibada ya asubuhi mzee akanyambia mbona nikamwambia vitu haviende vile nilikuwa naitaka. Na ifo nirudi nyumbani watoto na huduma kule nimechelewa sana. Akaniambia kitu moja omba Mungu mimi naweza kama Mungu atafanya kitu. Kisha pale nikakumbuka neno mwali semaka hapa kwa mazao asema Abrahamu wakati alikutana na mashida mbele ya Abimeleki Mungu wa Abrahamu akajitokeza. Nikasema mimi nilikuja hapa Tanzania na nikajiconnect kui maono. Mimi napenda Mungu wa Abraham ajitukuze tena kwa maisha yangu.
na nikapata solution. Meshukuru Mungu sana. Nikizani kama hii ni juma ya mwisho. Jumapili hatuwezi kuwa tena pamoja, nitakuwa nisharudia. Nashukuru yote kwa kila kitu, kwa upendo wa mzee. Mungu awabariki. Hii nikakuja Tanzania, hii ni kanisa yangu. Amen. Asante. Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Naomba ishikilieni hapo hapo, mtapiga baadaye. Naomba na sadaka yako sasa ili tuweze kumtolea Mungu. Anda sadaka yako tuweze kumtolea Mungu tafadhali. Shika sadaka yako alafu tunaenda kuisemea neno. Shika sadaka yako inyanyue juu namna hii. Hakikisha unasema kitu. Hiyo sadaka yako inaweza ikageuka ulinzi, inaweza ikageuka baraka, inaweza ikageuka uponyaji. Sawa sawa na vile ambavyo utamwambia Mungu wako. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya wakati tunapoenda kukutolea. Mungu, ni ishara ya kukupenda. Mungu, umetubariki navyo vingi. Nasi tunaonyesha kwamba Mungu tunakupenda. Hivyo kapokee na kukubali sadaka hizi ambazo tunaenda kukutolea. Lakini Mungu, ninakusi sadaka hizi zikageuke kuwa ulinzi, uponyaji, baraka na faraja na furaha kwa watu wako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Mungu, ninatabiri mafanikio, ninatabiri uponyaji, ninatabiri ulinzi juu ya watu wako wanapoenda kukutolea. Sadaka hizi zikaendelee kunena mema katika maisha yao. Kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na yule mharibifu anukaye kwa ajili ya kuharibu uchumi na biashara za watu wako, akapate kushindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninasema asante wakati huu kapokee sadaka hizi kwa jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja aseme amen. Basi wana praise watakuwa naimba wakati tunakuja kumtolea Mungu. Karibuni. Kabla sijamleta mchungaji kwako, jambo moja tu kumbuke. Jambo lolote unaloliona zuri linahitaji gharama hasa ya maombi ili liendelee kuwa zuri. Mungu awabariki. Karibu mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa matendo ya miujiza. Amna jambo dogo ambalo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yako. Na ukifika tu ukadhalau, ukasema kwamba ni dogo, huo muujiza unakuwa ndio mwisho wake. Mambo mengi unapokuja kumshuhudia Mungu, nilikuwa na kidole kimepimba, leo kimepona, ndio inakuwa sababu ya Mungu kuponya hata kansa. Kwa jifunze kumshuhudia Mungu. Kila ushuhuda una thamani mbele za Bwana. Na ni njia moja hapo kunyenyekea mbele za Mungu, sema sio mimi nilifanya, isipokuwa ni wewe. Mtu mmoja alipata faida ya biashara shilingi 500, akaenda kumshukuru Mungu baada ya biashara yake kushukuriwa.
akapata shilingi 1000 akaenda kumshukuru Mungu. Alipofika shilingi 10,000 akasema nimemshukuru Mungu sana, inatosha sasa. Ngoja nisimshukuru. Biashara yake, kiwango cha biashara kilishikia shilingi 10,000 kigota hapo. Hakuna muujiza tena. Unapomshukuru Mungu, Mungu anafanya kitu. Nilikwambia siku moja na napenda kukwambia tena, Mungu kuna jambo hawezi kufanya. Nalo ni moja, Mungu hawezi kujisifu. Na ndio maana Daudi katika kitabu cha Zaburi sura ya 20 anasema, nitakwenda kati ya kusanyiko, nitakuimbia sifa zako wewe uliye hai. Kuna ushindi unapoenda katikati ya kusanyiko, haujionyeshi wewe, unamonyesha Mungu. Kwa jifunze kumshuhudia Mungu, haijalishi jambo dogo au kubwa, kuna mtu namponya kwa sababu ya ushuhuda wako. Tumesikia habari za kijana ambaye amekuwa na shughuli ya uinjilisti, akasema namshukuru Mungu nimeweza kuvuna nafsi moja na leo nimekuja naye mama mahali hapa. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimesikia program inaoitwa N12M60. Bwana, naomba kupitia ushuhuda huu, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo imeamshwa ndani yangu ikanisaidie nikaweze kuleta nafsi za watu katika mahali hapa kwa jina la Yesu. Baba, naomba neema ya kuweza kuvuna nafsi. Baba, naomba neema ya kuweza kufuatilia nafsi na kuzileta mahali hapa kwa utukufu wako. Na Mungu wangu, napofanya hivyo, ninaomba ishara na miujiza zikapate kufuata maisha yangu katika jina la Yesu. Umesikia mtu alikuwa na matatizo katika mwili wake? Kuna watu najua wamekuja asubuhi, ndio maana Mungu analeta ushuhuda. Kuna mtu ana matatizo kwenye ngozi yake. Ngozi yake ina mabaka. Ngozi yake inamsumbua, ina mwasho. Naomba ushike ngozi yako kama una tatizo kama hilo. Shika ngozi yako sehemu yote na Mungu anaenda kuachilia asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo alaye. Ile neema ambayo mtumwa wako ameshuhudia asubuhi ya leo kwa ajili ya kuachilia ngozi yake. Ninaamuru kila mtu ambaye ana tatizo la ugonjwa wa ngozi katikati ya kusanyiko, moto tembea kwenye ngozi hiyo kwa jina la Yesu, na akapate kuachiliwa huru kuanzia sasa. Baba, matatizo yote katika ngozi yapate kufunga sasa kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya mwasho katika mwili wa mtu yoyote mahali hapa, ninaikemea katika jina la Yesu. Toka, achia mwili huo katika jina la Yesu. Baba, natangaza kuwa huru kwa watu wako katika jina la Yesu. Amen. Mesikia habari za binti, anasema bibi yake alikuwa anaumwa, akaomba aombewe na Mungu amefanya. Sijajua nani anaumwa katika familia yako. Naomba kama una mtu yote anaumwa unamjua katika familia yako asubuhi ya leo, ile nguvu iliyofanya kazi kwa binti itaenda kuachilia ndani yako katika jina la Yesu. Shika kifua chako kama kuna mtu unataka kumwombea katika ibada asubuhi ya leo. Kama kuna mtu unataka Mungu amtembelee, shika kifua chako. Sema Baba kwa jina la Yesu. Ninasimama kama nabii kwa ajili ya familia yangu asubuhi ya leo. Kwa sababu nimekuja kwenye madhabahu hii, Baba, ugonjwa wote ambao unamsumbua, emtaje jina la ndugu yako ambao unamsumbua ndugu yangu, Baba, ninaomba moto wa Mungu kutoka madhabahu hii uachiliwe juu ya mwili ule sasa. Ewe ugonjwa, sikia sauti ya Bwana, toka ndani ya mwili huu katika jina la Yesu. Achia mashiko yako na shindwa milele. Kansa katika mwili huo, ninaamuru moto unguze na kutoesha kabisa kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya maradhi yasiyotukua madawa, yasiyoponywa kwa dawa, ninaamuru asubuhi leo moto wa Mungu ukapate kuangamiza magonjwa yale katika jina la Yesu. Amen. Mesikia binti anasema nimepata kazi, namshukuru Mungu. Kama unahitaji la kazi, naomba ushike kichwa chako mbele ya kichwa, kwa ajili ya uso wa kichwa chako. Tuachilie neema ya kazi asubuhi leo. Baba, kwa jina la Yesu. Watu wa Baba ambao wameshika paji za nyuso zao, ile neema ambayo imempa neema binti yako kwa ajili ya kuachiliwa, kwa ajili ya kazi kupitia madhabahu hii, Baba, ninaachia. Pokea kazi ya muujiza kwa jina la Yesu. Lolote ambao unahitaji kama kazi, muujiza utokee sasa. Milango ifunguke kwa jina la Yesu. Na ukutane na mtu ambaye atakutanisha na muujiza wako katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia kazi kutoka mbinguni. Baba, ninaachilia vipawa kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Amen. Pokea kazi yako.
kwa jina la Yesu Kristo. Amesikia binti alikuwa anaoma na ghafla Mungu akampa neema. Mwili wote ulikuwa unauma na kikozi. Asubuhi leo kama una tatizo lolote la homa, unasikia maumivu sehemu yoyote, naomba ushike tumbo lako. Baba, kwa jina la Yesu, nasimama mahali hapa kama mtumishi wa madhabahu hii. Neno lako nasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Baba, ninatumia mamlaka ulionipa katika sehemu ambapo Baba ninahubiri na sauti yangu inafika. Mtu yote ambaye ni mgonjwa, moto uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Ugonjwa ng'oka, achia mwili huu. Oma, achia mwili huu katika jina la Yesu. Baba, naachilia neema uponyaji. Operation ya kimungu, tembea sasa. Achilia watu wako kwa uhuru katika jina la Yesu. Amen. Umesikia habari za magonjwa bado, na Mungu ameendelea kupona, na Bwana ameachilia uhuru watu wake katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya vita ambayo naijua au sijui ya magonjwa na imeinuka kwa ajili yangu, Baba, ninaomba moto wa Mungu ukapate kwenda kuangamiza vita hivyo katika jina la Yesu. Baba, umesema magonjwa yatatoka mbali nami. Baba, umesema utaondoa magonjwa katikati yangu. Ninaomba sasa ule upako uingie ndani yangu, magonjwa yoyote ambayo ni sugu ndani yangu yakapate kuyeyuka kwa moto kwa jina la Yesu. Yesu, na nafasi tena kwangu katika jina la Yesu. Umesikia habari za kijana ambaye anasema alikuwa na mtihani na Mungu akampa neema kufaulu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakiri na kutabiri kwamba nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Baba, umesema wale wa kutumainia wewe wana akili njema. Ee Bwana, ninaomba ndani ya maisha yangu akili njema ishuke juu yangu katika jina la Yesu. Amen. Umesikia habari za kubadilishwa kwa binti ambaye alikuwa na ugumu wa maisha, alikuwa ameshindikana, lakini kwa neema ya Mungu mkono wa Bwana umeweza kumbadilisha. Sijui kuna mtu gani anakusumbua kwenye maisha yako. Naomba kama kuna ndugu nataka Mungu ambadilishe, naomba ushike kifua chako tuweze kuomba kwa ajili yake. Baba, kwa jina la Yesu, ile neema ambayo imeweza kumbadilisha binti ambaye Bwana ameshuhudia mahali hapa, asante maana utaendelea kukamilisha uponyaji wake juu yake na kumfanya kuwa chombo cha sifa katika maisha yake. Baba, ninaomba yoyote ambaye na ndugu ambaye ni msumbufu, ambaye amekuwa na tabia mbovu na za ajabu na za kiburi, ninaomba kwa sababu ya neema ile ambayo imemkamata mtoto huyu ikashuke juu ya watu ambao wameshika vifua vyao sasa. Ninaomba roho ya kiburi katika maisha ya binti yule, roho ya ujeuri katika maisha ya kijana yule, ng'oka kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, naomba akae huru. Ninaomba Roho Mtakatifu akashuke kwa nguvu na kuweza kuwakomboa kwa sababu ya mungamaniko huu katika jina la Yesu. Amen. Mesikia habari za kuolewa, habari za kuinuka katika ukoo. Naomba nikwambie kwamba kwa sababu ameshuhudia kwa ajili ya ndugu yake, haitapita mwaka 2021 binti huyu tutakuwa na harusi yake katika jina la Yesu. Ninatamka na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye anahitaji harusi mwaka 2021, ninaomba tafadhali ushike tumbo lako na tuombe kwa ajili hiyo. Karia bosi ndereba kandirobosi. Meka rendo robosa kandaraboshi entarabosi. Riko bori endo robosi kenderebasi entaraboshi. Mungu asiyowezekana, ninakuita asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa ajili ya watu wako ambao wamekuwa wanahitaji neema kwa ajili ya mpenyo wa ndoa, ninaachilia neema mpenyo wa ndoa kwa jina la Yesu. Baba, ninaita wanaume ambao wamekusudiwa kwa ajili ya watu wako kote waliko, njoo kwa jina la Yesu. Baba, ninaita wanawake ambao wamekusudiwa kwa ajili ya watu wako kokote waliko, njoo kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba wakutane na wale ambao Mungu umewaandaa kwa ajili ya ndoa. Naomba muujiza wa ndoa mahali hapa. Baba, kukae na ndoa za mfululizo, mabinti wa mahali hapa wakaolewe katika jina la Yesu, vijana wa mahali hapa wakapate kuoa, Baba, wake walio wema, wanaume walio wema, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninavunja kila aina ya wingu la kutolewa, ng'oka katika maisha ya watu wao katika jina la Yesu. Baba, ninavunja kila aina ya laana ya kutojielewa na kufukuza wanaume na kufukuza wanawake. Ninavunja hizo tabia mbaya
ambazo ba zinakuza mbali watu ambao wanataka kuoa na kuolewa. Ninaziharibu kwa moto kwa jina la Yesu. Ninaomba roho ya unyenyekevu katika kila mmoja. Naomba roho ya uaminifu katika kila mmoja na neema ya Mungu apate kuwezesha baba na kuweza kupata mlango wa kuweza kuolewa. Baba ninakushukuru maana ninaona harusi kubwa zikionekana. Baba nakushukuru maana naona harusi kuu zikifanyika mahali hapa. Baba asante kwa ajili ya binti huyu. Asante kwa ajili ya kijana huyu. Asante kwa muujiza wa ndoa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo alai. Amen. Mesikia habari za binti ambaye anasema goti likama. Ngoja nikwambie katika huduma hii, katika vitu ambavyo siviamini magonjwa. I don't believe, siamini katika magonjwa. Ukiwa na Yesu Kristo na kutembea na Yesu Kristo, magonjwa hayataki kugusa mwili wako. Ni marufuku kugua kwa sababu Yesu hajawahi kugua. Na unapojiungamanisha na madhabahu hii, sahau kuhusu kitu kinaitwa ugonjwa. Ifike hatua unasema mara mwisho nilikunywa dawa lini sikumbuki. Unaanza kutafuta sasa hata dawa zificha wapi, zime expire zote, hazina kazi tena kwenye maisha yako. Unapojiungamanisha na madhabahu ambao haina magonjwa, haiwezekani kwa mgonjwa. Binti amesema goti lilipata matatizo. Jamaa atakuja kuchokoza, sio kwamba atakuja. Utashangaa kifua kinauma ghafla. Ukifanya makosa ukakubali hadithi zake, imekula kwako. Lakini unapoona ugonjwa unakuja, sema mimi sio mtu madhabahu ya magonjwa. Achia maisha yangu. Na naomba nikwambie kwamba ugonjwa hauwezekani kubaki. Shetani kama alivyo mtu yote, nasema shetani kama simba ngurumaye, anatisha watu. Ukipiga kelele mama simba, kumbe simba mwenyewe ana meno, ana kucha. Ukimsukuma huko tu ameondoka. Kwa atakuja na sura ya simba. Atakuja na sura ya ugonjwa fulani, lakini kataa ugonjwa. Utakapokataa unapata neema kutoka kwa jina la Yesu. Sema baba kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya magonjwa ya kuharibu viungo vyangu, ninaamuru asubuhi ya leo, mimi sio sehemu yako. Achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu. Noka! Nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Baba naomba neema ya kuishi maisha yasiyokuwa na magonjwa. Neno lako linasema utaondoa ugonjwa katikati yangu. Baba ninaomba ugonjwa usirudi katika maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Naomba utambue mwezi huu tunasema nimekutana na Mungu wa Abraham. Unapokiri maneno ni mara ya tatu nasikia ushuhuda wa mtu anasema nilipokuwa kwenye matatizo nikakumbuka mimi nina Mungu wa Abraham. Alipotamka maneno hayo Mungu akafanya muujiza. Ngoja nikwambie, unapokuwa una shida huwezi kujua maana ya shida. Unapokuwa unakula chakula, unakula mchana, usiku na jioni, ujui njaa ya mtu ambaye anataka kula tatonge moja tu. Unapata muujiza wa kula tatonge moja juu umekutana na Mungu wa Abraham. Sema baba ninakushukuru asubuhi ya leo. Na kwa neema nyingi najiungamanisha na madhabahu ya Abraham katika jina la Yesu. Ule utere wa Abraham, ule utajiri wa Abraham, baba naomba ukaingie ndani yangu kwa jina la Yesu. Abraham hakuwahi kugua na mimi siwezi kugua katika jina la Yesu. Niko katika agano la Abraham na maisha yangu yamehifadhiwa katika Kristo Yesu kwa jina la Yesu. Baba ninakiri kwamba nimekutana na wewe Mungu wa Abraham, na baba utaonekanika katika kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Kila unalokiri kwenye maisha yako, kwa nini huduma tunasema mambo ya ukiri? Na kufanya ukiri kwa sababu kila unalokiri kwenye maisha yako unautangazia ulimwengu wa giza ushindwe. Mungu akasema dunia ikaumbwa. Unapotamka, hata kama unapokuwa katika shida, ngoja nikwambie kitu. Jifunze hiki kitu. Hata kama unapitia kwenye matatizo magumu, jifunze kutamka maneno ya ushindi, ya ushindi, ya ushindi. Ile gia inaachia na utukufu wa Mungu unadhirika kwenye maisha. Usiangalie matatizo, mwangalie Mungu. Unapofanya ukiri, neema inatokea katika jina la Yesu. Ninaenda sasa katika sehemu ya mwisho, lakini kabla hapo naomba tuinuke tumwabudu Mungu kidogo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda na maajabu, kisha tumalize ibada kwa jina la Yesu. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu.
nasema sante. Nasema sante. Nasema sante. Oh, Bwana. Kama ana, kama ana fasi. Sadu mirele, mirele. Nasema sante. Nikuletea sana matangazo ya kanisa. Muda wetu umekwenda sana, lakini naomba tumalize kwa matangazo ya kanisa. Tangazo la kwanza, program nafsi 12 miujiza 60 inaendelea. Program nafsi 12 miujiza 60 inaendelea katika siku 60 zilizokuwa zimebaki toka mwezi wa 11 ili kuweza kupata muujiza. Hakikisha unavuna nafsi 12, na hiyo ni kwa wote. Haijalishi hata mimi mchungaji nitakuonyesha nafsi zangu 12 ambazo nimezivuna katika msimu huu. Kwa kila mshirika, kila mtu ambaye anataka kuona muujiza kabla mwaka huu haujaisha, hakikisha nafsi 12 miujiza 60. Unataka muujiza wa kazi, unataka muujiza wa biashara, unataka muujiza kwa ajili ya ada za watoto mwakani, unataka muujiza kwa ajili ya kutembelewa na Mungu, kwa ajili ya maisha ya kifedha. Hakikisha umevuna nafsi 12, zimemjua Yesu na unazifundisha, zinaanza kusimama na kusonga. Nasema nataka kukreate leaders, watu ambao ni viongozi, kwamba hizi nafsi Mungu aliniwezesha kuzivuna, nimezifundisha, zimesimama na Yesu. Hilo ndio cha msingi, sio tu kuvuna nafsi ziokoke, bali zimjue Yesu. Ngoja nikwambie, moyo wa Mungu sasa hivi ukiuliza unatamani nini, ni kwamba dunia imjue Yesu. Tuna Watanzania milioni 60 kujumlisha, na katika hao Wakristo hawazidi milioni 20. Na hao Wakristo wengine hawajaokoka na wengine baadhi wameokoka. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya zaidi ya nafsi milioni 40. Katika hizo Mungu anataka uvune 12 tu zimjue Yesu. Ukawe mchungaji wa nafsi hizo na Mungu atabadilisha maisha yako kwa kadri unafanya tu. Lakini naomba la pili nimeelekezwa asubuhi ya leo. Ninaomba uombee ndugu zako 12. Mungu alivyokuinua wewe kuokoka, anataka pia ndugu zako waweze kuokoka. Kwa naomba katika maombi yako katika siku 60, ombea kuokoka kwa ndugu zako 12. Waombee, inawezekana usikutane nao, lakini kumbuka ndugu zako 12, andika majina yao kwenye karatasi. Kwamba ndugu yangu, mtoto, baba mkubwa, baba mdogo, shangazi, aunti, emtafuta watu 12. Endelea kuwapigia magoti usiku na mchana, Baba, kutana nao. Baba, ukaokoe. Baba, ukawafanye wakujue. Awe cha pombe, awe cha wasichana, awe cha nini, chochote jina analojua yeye. Cha msingi apate kumjua Yesu Kristo kama Bwana. Kwa kuna watu zaidi ya 24, kuna 12 ambao nataka tuone katika macho, lakini kuna 12 naomba katika ulimwengu wa roho. Endelea kuombea kuokolewa kwa wewe. Umeitwa kwa nabii katika nyumba yako, na Mungu atakubariki kwa ajili ya hizo nafsi katika jina la Yesu Kristo. Naye tale changazo la pili, kutakuwa na ibada siku ya kesho Jumatatu saa 11 jioni, ni ibada ya uponyaji. Naomba usikose katika jina la Yesu. Ni somo maalum mtakalofundishwa ambalo linaitwa swala zima la agano la damu sehemu ya pili, agano la damu sehemu ya pili. Na Ijumaa kutakuwa na ibada ya meza ya Bwana. Tafadhali naomba kama Mungu aishivyo usiweze kukosa meza ya Bwana katika jina la Yesu. Na utakapofanya hivyo Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Siku ya Jumamosi kutakuwa na kwaya na ni saa 6 mchana. Yeah, kwa wale ambao wanapenda kuimba basi karibuni sana. Lakini saa 9 mchana kutakuwa na Youth Success Youth, kikundi cha vijana ambao wanajifunza mambo mbalimbali kwa ajili ya vijana. Ninaomba kama ni kijana mahali hapa, njoo ungamanika na wenzako. Kutakuwa na movie
na baadaye mafundisho kwa ajili ya vijana. Na wiki tutaimia kwa na somo maalum kuhusiana na masuala ya mahusiano. Masuala ya mahusiano, jitahidi usikose. Hata kama unakuwa una namna yote ya kuwa na mahusiano, basi mjitahidi uweze kuwepo. Jambo la nne, tangazo la nne, tunaendelea na maombi. Nilisema tuandikishane kwa mama Mwamini. Naomba utamuona mzee Timothy, kama unataka jina lako liandikwe katika nafasi yote ya maombi siku yote. Jitahidi angalau siku moja kwa wiki unaiweka kwa ajili ya kuombea kazi ya Mungu, kuombea watu waokolewe. Jitahidi angalau siku moja. Hebu una siku maalum ya kusema hii ni siku yangu ya maombi katika wiki. Na kama ukiweza kufunga, Mungu atakubariki. Kama wale wenzetu mnaojua katika dini yao wanafunga mara mbili kwa wiki, Jumanne na Alhamisi. Wengi wao nimekutana wengi ambao ni watu wa dini wanafunga Jumanne na Alhamisi. Wale wengine nafikiri mnanijua, hawajaokoka, hawajamjua Yesu. Sembuse wewe uliyejua kweli kufunga, unaona shida, na kuomba tu jitahidi angalau kwa wiki, basi angalau mara moja ujitoe kwamba siku ya leo nitamwomba Mungu, hata kama sio maombi ya kanisani, lakini angalau kwa siku moja kwa wiki nitaweza kupandana. Kwa naomba tafadhali jiungamanishe na mlima wa maombi na chagua siku yako. Natakina kuwa na maombi ambayo ni maombi ya mnyororo. Na muda sio mrefu itakuwa kila Ijumaa tutaendelea kuwa na maombi pia mnyororo mahali hapa. Tangazo la mwisho ni kwamba wale ambao wanahitaji kuwa na ushirika mahali hapa, ni muhimu katika maelekezo ya serikali kuweza kuwa na watu unaokuwa nao, lazima ujue ni kina nani wanatokea. Ukiulizwa kesho uweze kutoa, kwa sababu huduma inasajiliwa kama chama katika taratibu ya kiserikali. Haisajiliwi kama kitu cha sawa. Akisajili kama kitu kama kanisa. Hakuna sehemu unasajili kanisa katika nchi haipo. Kwa kanisa walisajiliwi. Kinasajiliwa kama chama cha kijamii. Kwa katika chama cha kijamii, kwa sababu unakuwa na watu, ni muhimu kuwa na tukajue ni nani, tuanipe jina lako, unakaa wapi, tukujue kwa ajili ya huduma za kikanisa na za kiroho. Ni muhimu sana. Ni ngumu sana kuweza kupata huduma za kiroho kama hatukujui, kwa sababu utajiuliza maswali, utashindwa kuelewa ni nani. Kwa ni muhimu ukamwona mzee Timothy au mzee Francis. Mzee Timothy. Yeah, utapata form na utaweza kushiriki. Lakini pia kama hujabatizwa, muone pia mzee Timothy. Tutategemea kuwa na ubatizo mwisho wa mwezi huu. Ubatizo ni jambo la muhimu kwa sababu inamaanisha kuzamisha utu wa kale na kupata utu upya. Kwa ubatizo ni moja kati ya mambo Yesu alisema. Sijui kwa nini Yesu alisema hivyo. Mpaka leo sielewi. Huwa najiuliza maswali sielewi ki theolojia. Akasema enendeni mkawafanya wanafunzi kuwa mataifa moja mkiwabatiza. Kwa nini Yesu alisisitiza kubatiza? Kwa ina maana kuna tendo la miujiza linatokea katika kubatizwa. Kuna mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yako mpaka umebatizwa. Inaitwa baptizo, uzamisho, kuzamisha. Unazamishwa pamoja na Kristo kaburini na kuibuka pamoja na Kristo kaburini. Kwa kama hujafika kutimiza hiyo, tunasema hata Yesu mwenyewe alibatizwa. Na alipokuwa na batizo Yohana akasema mimi siwezi kubatizwa. Akasema lazima tutimize haki yote. Kwa kuna watu inawezekana kukosa mbingu kwa sababu ya kukosa batizo. Hiyo naomba nikwambie wazi, kwa sababu hujatimiza haki yote. Kwa jitahidi sana uweze kujiandikisha kwa ajili ya ubatizo. Nategemea mwisho wa mwezi tutakaziwa tarehe, tutakuwa na ubatizo mahali hapa. Baada ya kusema hayo, naomba tusimame tuweze kumaliza ibada kwa jina la Yesu. Naomba nyosha mikono yako miwili juu, tumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Na kuabudu Mwana ndiwe. Tumwabudu Bwana. Na kuabudu Mwana ndiwe. Inua mikono yako juu. Ndiwe Mwana. Na kuabudu. Jesus Cristo, a
Asante kwa ajili ya watu wako ambao baba asubuhi ya leo kwa utii na unyenyekevu mwingi wamesogea mbele yako kwa ajili ya kuja kuabudu wewe Mungu wa mbingu na nchi. Baba kwa jina la Yesu Kristo na ndiwe ambaye umeunganisha na kuanzisha kusanyiko hili. Ninaomba basi Bwana kwa ile baraka na neema kwa ajili ya kusanyiko hili na utii ambao watu wako wameufanya. Ninaomba mikono hii ambayo imenyoshwa baba na itamka sasa kwa mikono ya baraka kwa jina la baba na mwana roho mtakatifu. Kila ambacho ni kikwazo na ukwamo katika maisha yao ninaamuru upate kufunguka na kuachia huru katika jina la Yesu. Baba ninaomba kibali kwa ajili ya wiki inaanza wiki ijayo. Ninaomba baba kila mmoja anapondoka hapa mkono wako kaende pamoja naye. Ninaomba baraka zako zikatembee kwa namna tofauti katika maisha yao. Baba nimekuona katika maisha yangu kuniwezesha kifedha. Wewe unafungua milango yangu ya kifedha kila ninapokuita. Ninaomba yoyote ambaye ni mshirika wa mali hapa, baba tatizo la kifedha na limwaminifu katika mafungu ya 10. Kitu kinachoitwa changamoto ya kifedha isitokee katika maisha yake. Katika jina la Yesu. Baba ninaomba milango ya fedha ikakutana naye. Ninaomba napotembea babalani baba akakutanishwe na muujiza kila kona. Katika jina la watu wakatafute baba kwa ajili ya kumbariki. Ninaomba yoyote ambaye amejungamanisha na madhabahu hii, baba kitu kinaitwa fedha, kitu kinaitwa mahitaji ya kila siku, baba naomba kisitajwe katika maisha yao kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, ile roho ambayo imenihudumia, ile roho inaniwezesha kupata kile ninachohitaji, ninaomba ikashuke kwa wingi zaidi na kuzidi sana katika maisha ya kila mmoja ambaye amenyosha mikono na amejungamanisha na madhabahu hii. Baba ninaomba kama ambavyo Mungu umetembea nami kuhusu magonjwa na kuondolea mbali, ninaomba hakuna hata mmoja ambaye baba anashiriki katika madhabahu na amenyosha mikono ambaye ugonjwa utamgusa. Baba ugonjwa ukae mbali nao katika jina la Yesu. Kila mmoja akaishi katika nuru ya uzima. Baba umetamka katika madhabahu ya juu ya afya njema, juu ya uzima. Ninaomba ile roho ya uzima ikafanye kazi kwenye maisha. Baba ninaomba watu wanapotoka wakabarikiwe, wanapoingia wakabarikiwe. Ninaomba maisha yao yakabadilike kuanzia leo kadri wanapata mafuta ya ukiwa baba. Yale mafuta ya kutiwa baba naomba asinyamaze, yakanene mema juu ya maisha yao. Vitisho vyote vya adui baba visipate nafasi katika kila katika mmoja wote ambao ni mdogo mkubwa mali hapa. Nguvu yako baba ikawepushe na mwovu. Baba ninaomba utukufu wako katawale maisha ya kila mmoja. Neema yako Bwana ikamilike maisha yao. Baba naomba ukawahifadhi katika jina la Yesu. Asiwepo hata mmoja ambaye atakutana na dubu na simba akatafuna, wote wakaogope na kukimbia mbali. Ninaomba ukuta wa moto uzunguke maisha yao na neema yako ikaende pamoja na kila mmoja katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Na sote tuseme amen kwa jina la Yesu Kristo na amen. Mwambie jirani yako nimekutana na Mungu wa Abraham. Mwambie jirani yako nimekutana na Mungu wa Abraham. Thank you.